miracles, miracle production, miracle production, Mohammed Faisal presentation, action king, asante sana, action king, ani makudana, ndiyo na mwenye na kuandalia kivumbi kitambulikanacho na jina, Chanakian, the hum, Chanakian the hum, title ya filamu retu wapenzi watazamaji Chanakya the Hammer. Alright, asante sana, asante Barbara. Alright, jiani maskini pale basi, kumbe kuna huyu Mokoro mwenye namba mkombe. Sasa manze pale vini aje, yes, amekuja keshagi kia maina kabisa, ni upade wa Nyahe na ukulini kwa banaye wake mani die huyu mzahi mwenye namba mkombe. Tata pale bi uonekana kuwa manzi amechanganyikiwa. Right, bona mzae manzi pale bi amechanganyikiwa, ni kwa sababu eti alikuwaga amemtuma yani pale bi bibie kanyama kuota upande wa mtaani. Yani pale Mokoro ni mzae pale Kimpago, kamzae yake tokelezea mtaani, sababu ni kwa sababu kubi already manzi pale bi ni aje makosa pale, yani pale goti lake lilikuwaga linamuuma. Sasa ametokelezea pale ziani, anashindwa manzi pale bi kwa ni bibie na alienda wapi. Domino mutumia kwa loko ni ani pale vikumbe anienda kanyama kuota ndi na sabuni kwamba pale mguu na nyuma. Sasa hivi nashindwa pale basi kube, masaa yamepita matano na mbona pale bibi yangu hajarudi? Makosa, lakini kumbe kujumaa aliweza kumosha pale usijari, usiwe na shaka. Kiasi ni kwamba kumbe kwa sasa hivi nitakutafutia kutafuta bibi yako, akabo ingia kwa gari kwenda kuingia kwa gari, kumbe bibi already yuko inadi kai wa Kenya ajui. Yani we yani unalistuka? Nilikuwa nimelituka sana mudo wako, nilikuwa nimelituka sana. Enyewe huyu mama nilipatana naye ni kikamu, akanileta mpaka hapa mami na ikabaki pale. Basi kumbe yeye ni msamalia mwema tu, kuwaka pale ni amrete Makoro pale, kumbe upande wa manyumbani Elia nakuo. Oh, wagetahi dia huyu, wagetahi ni hoka, anafanyaga kazi ya kuuza karati, boga, madharu, waru na kadhalika, na akona mtoto mdogo ambaye anamwambia we smile, na ukismile vizuri mamako ataona akiwa biguni. Mwanzo mamake alikuwa amekufa, kumbe huyu na yeye maskini akiwa jiani. Oh yeah, kuna magaidi na wenye pare, basi kumbe wanania kumwangamiza kidogo hivi maskini wa Mungu. Oh shehe, hana bahati kagua maneno, kuna magaidi na ambao pale kabisa niao ni kumwangamiza. Cheki dinga lingine likuja likagoka kale kamkokoteni kake pale, basi kumbe uyi wa gige makosa na mami huyu hana bahati. Wapenzi watazamaji, kumbe pale wa gige aliachilia ule mkoko na kihe maskini pale yuko kule juju, alafu pale na penye pale wanaenda ama ule mkoko unaenda, kuna cliff moja kubwa zaidi ya sana maskini, kuna mteremko mkubwa maskini wako juu ya mlima. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kuna mteremko mmoja mkubwa zaidi. Cheki maskini mtoto wa wenyewe. Ala wei Mokoro naye pale, basi kumbe bado hana bahati kidogo hivi. Alicheki akaona pale kuna mzae pale, hata kama analia mtoto wake, akachukua simu yake akamtupia. Unaona, akachukua simu yake akamtupia Mokoro naye maskini pale. Basi kumbe patwa da brao Chanakya the Hum. Ma introduction wapenzi watazamaji, taratibu na mdogo mdogo kandani ya Old Trafford kama kawa, inaitwa DJ Migo, Migo Traf Entertainment manzi. Asante sana, asante Barbara. Wapenzi watazamaji, tutoke ni area zenyewe zile manze pale, basi kumbe tuweze kududa pale. Kumbe sasa hivi shule ya wa Birika karate training school,
Kumbe area zenyewe hizi ndiko pahali na penye utampata aliye steering kwenye filamu letu maskini wa Mungu. Huyo ndiye steering kwenye pale basi kumbe yeye ndiye star yeye ndiye driver. Maskini pale basi kumbe ni kwenye filamu letu. Asante sana. Alright. Msee atabulikana ina jina Abu. Asante sana. Abu maskini pale basi kumbe sasa hivi alikuwa amekuja training area zenyewe hizi. Na ukweli na kuhakika ni kwamba kumbe sasa hivi ndio time na wasa ama pale kumbe ndio gidhaa. Yes, ama pale bi. Ndio time anamaliza pale basi kumbe sasa hivi kufanya training ni yake. Asante sana. Yes, wengi walikuwa wanaja area zenyewe yote basi ni kuweza kufunzwa mashorata. Lakini kijana already akaweza kuhusika ni kwamba kweli manzee. Ndio time na wasa pale kumbe sasa ashaweza maliza training yake bravi. Akagua. Ala. Yes. Dio huyu abirika. Abirika dio huyu. Nyewe. Hata mimi najiuliza pona umemaliza haraka hivyo. Beta ingekuwa manze ndio unaanza. Juu umekuwa ni mwanafunzi mzuri tena zaidi sana. Ya pele de yatra. Nale. Akaulizwa manze kesho basi unaenda. Kenye tu ningekuuliza be good to others. Kanana dama kaene pale bi dama kulama. Yeye ndiye director wa filamu letu. Kanana dama kulama. Tuweze kuchani kwamba kumbe sasa pale bi tushanyonga nyonga ma introduction. Kwao manyumbani mamake chalia kaweza usikani kwa bakuli alikuwa ameiaga dunia na wao wenyewe walikuwa gapare basi kumbe sasa wanapika chakula cha charity yani wanapikaga chakula wanaenda kupeana pale basi kumbe kaza kwa nyumba ya la wazee wenyewe hawajiwezi mkoro ama pale buda die huyu na buda baada ya kijana kumaliza training already aliweza kuona pale sasa kijana shakuwa mtu mkubwa anafaa kuwa pale basi kumbe sasa hivi amepata kazi na akaweza kumtafutia kazi kwa kampuni ra private detective. Mwanzo jamaa alikuwa gapare basi kumbe sasa amesoma na alikuwa gapare amesomea course ya criminology. Asante sana. Kwa hivyo yeye mwenyewe pale basi kumbe sasa hivi ni investigator moja hatari tena zaidi sana. Asante sana. Kwa hivyo ashaweza kumtafutia kazi pale kwa kampuni moja na ambao pale ni ya private detectives. Aweze kushikilia ni area zenyewe kabla pale aweze kupata kazi kwa government. Asante sana. Kwa hivyo sasa hivi akishaweza kukubaliwa pale kwa ile kampuni jamaa atakuwa ni private investigator. Kabla sasa niweze kupata kazi pale basi kumbe sasa officially kwa serikali. Asante sana. Sasa jamaa yuo yani pale biwa ogopa. Anaenda tao. Tamuacha babake na nani. Mzee akamwambia hata wewe siku moja kama hii itafika. Wakati watoto wako watakuja kukuuliza hivyo. Na utapata jibu la kuwajibu. Utapata pale kube jibu la kuwapa. Ushakuwa mtu mkubwa basi lazima sasa uweze kubuild future yako. Lazima uweze kubuild maisha yako jamaa. Ndio ndio hili kamu. Kabisa ni kwa pale jamaa niweze kuchomoka nao ni mpaka rudi sasa mtaani. Asante sana. Oi wa mzee. Nimekuacha aje. Wenyewe peke yako. Oi sasa umekuwa basa la guru. Sasa mode amekuwa basa la guru. Kisha na maana kwanza ni hakikisha ni kwamba amedistribute zile chakula ama kile chakula na kadhalika. Kumbe kuna kuaga na rafiki yake mwenzetu anaitagwa Karaja. Karaja anasemaga ni artist. Sasa hapa ni kwa studio ya DJ Stepa. DJ Stepa ndiye huyu. Kwanza anaimbaga ama pale anaitaka wafanya kazi wenzake awa dancia. Wase. Boys and girls. How was the music? Yeah, how was the music? Music ilikuwa sawa boss. Karaja ndiye huyu. Karaja. Karaja anasemaga ni artist. Na nikatadha. Yeah. Cheki. Ndio time anafika pale kwa studio. Na amesherewo. Oi. Sema kuhema. Na bado wamebakisha pale stairs zingine. I building iwe kwa pale elevator. Hii manzi ya studio. Oh, haro. Stepa. Wewe, nogo umechelewa. Kai, wewe ndio ulikuja mapema barai. Tande tramte pa. Sio mimi nimechelewa ni wewe ulikuja mapema. Ibaji ni pale ndudhi yangu ilikuwa imeharibika. Kutoa kwa Karaja, Karaja manze pale via anasema ati sijui piston imeshikana na kafuraita. So ikabidi kwanza ni anitengeneze. Kwa nini mbeza? Sangidam, agri metriu, ndio sanjiri. Sasa una habari mambo namna gani? Ni wengi na wenye pale sasa wanataka kurekodiwa ngoma. Kwa hivyo sio wewe peke yako na mwenye pale basi kumbe sasa nafaa kufanyia kazi. Ama siyo tu mwenye pale basi kumbe sasa yuko kwa line anataka kurekodiwa ngoma. Ndio kama kwa hiyo tena ndio kaka tena. Hiyo time nyingine nitakuwa nakuja mapema. Na jua amechelewa. Hakutakuwa pale na rihaso ya kutosha. Muda wa rihaso ameupoteza. Kwanza ni wafanye rihaso sasa. Ready 1 1 2 3
Eda. 3, 5. Sasa ni kutafuta rhythm ya ngoma. La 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 la. Abatavio. Abata abata. Eh. Kwani ni nyimbo ya Jamaica unaiba? Bora unachukua kidole moja mchuma. Pole. Jamaa zadi ya kuja studio. Yeye ameandika ngoma yake. Aha. Hoi mwana nyota hiyo bora rosike ikue hit. Kama watu wanatoa ngoma ya raba roro na inakuwa hit, hata hii Mungu naomba ishike. Haya. Oh, hapo ndio rasa. Kai. No no ni nyandike. Hii mimi nimeandika. Wewe bwana, wewe bora ndio uko kunepe. Wewe acha bangi. Anza rwebo. Bora ujiamini. Kuttenen nari kutti kutti kindori ba. Sasa kale kaibu anaiba nikapaka. Endori ba. Nyawi aiba mote igoro yari gade taitube. Nyawi aiba mote igoro nyawi lari amarigo. Nyawi laruga dhabuda na ikuru. Lokomotoria. Kutti kutti. Nyawi lari amarigo. Nyawi laruga dhabuda. Ah, kwa diko ina. We, lazima uimbe ni kama hiyo kitu inatoka kwa moyo wako. Dani sasa. Unaina ati hautakulira. Unaweza aje imba hiyo pale kama hiyo ni kama kulia unalia. Toa sauti mzuri. Srodila. Boy. Wewe. Ini pariji la tawreka. Sasa hiyo ni nini unafanya? Kwani ulikuja kunitupia pale bi kunipotezea muda? Eh, kuina hatari wewe bora wa madiko. Na ni nyimbo ya mapenzi unaiba. Matoka. Igerna. Wavarai. Kwani unafikiria siwezi yaka studio yangu? Ate. Arinki. Ai, wavarai. Nikubarikiwa tu umebarikiwa kwanza. Nikurathimu warathimirwo mbere. Ona nino jige yako atauma. Ebu kuja. Kama unaweza yaka studio yako, bona usiweke hii nyimbo yako wakati utaweka studio. Utakuja kuiba. Ai. Ebu ndo barema nyani? Unafikiria hii pesa ni ya mamako? Maka weda, ananiwe, niyo dukaina. Haurara. Kenya beko hoire muwanda ni dago dha idha daimono wero dikana soke wuko wako wa mekire kiudu kegege katika horo wako ina uudage ina atini demedhi warusi. Amen, men, men. Niyori mo mawa mako ma. Siri. Sasa, biya likuanga yuwafaa kuja kumchukua chali yetu kwa stage. Asanta sana. Aha. Wabi, ne. Rubaru matia. Nero weka. Nehiti. Nero wagi tuweka hiti, noro tina tuweka. Nero walimo, nero gia tuweka walimo. Asa kaenda kibuibiaga. Oloro. Kumbe walikuja kwa Hawkeye. Hili dilo kampuni na ambaro Hawkeye. Ni kampuni na private detectives. Asanta sana. Na ikawa pare basi kumbe kwa sasa hivi. Jamaa mwanze pale visi, utanikujia asubuhi. Yani jioni. Gugirea waine. Waina kineo kuwewa wira. Unajua aje utapewa kazi? Jamaa anasema atu walikuwa wameomba na Buddha asubuhi. Arabu sasa atakuwa iwaka na Kamau. Super. Lakini ngabe gele moiki. Ni DJ Karadi Bachara. Siwezi kaa Bachara. Asante sana. Moja kwa moja ni mpaka pale basi kumbe kule kwa zile ofisi sasa hivi. Aha. Asidu wa muadhani kaka. Kalia miago huko. Haru. Ha? Yes. Yes, tukusaidia aje? I'm Arjun. Arjun. Ya, jina langu ni Raju. Kabisa ni kwamba kumbe pale mimi ni new appointee. Santa sana. Aha. Barua ilikuwa gapare ni area zenyewe, nyewe ni ya kutoka kwa hili kampuni. Kumbe mwenye kampuni ni Madam Eileen. Madam Eileen. Nakwambia pale basi kumbe wenye namba mu unasikiaga Mungu aliuba. Bila kuhesabu hasara yote. Kila kitu wanacho. Ala. Aha. Sasa madam. Nale korone goko. Oi. Thank you. Aha. Hii ndio CV yangu. Asante sana. Wow. Good. University topper in gymnasium. Yeah. Jamaa pare basi kumbe sasa akona degree. Yeah. Anirubara? Yeye mwenye ndiye alikuwa pare ni topper. Ndiyo. Somia pare basi kumbe ile course ya criminology. Lakini akaweza kuuliza. Yes. Ama kuulizwa. Mbona pale basi kumbe kama jamaa uko na masomo hivi na ujuzi uko nao? Uje pare kwa private detectives.
badala pale ya kuenda kwa osi, yani pale vi kwa serikali. Kaisa kwamba ni kwamba kumbe manze pale vi ni kazi imekosekana. Uko juwake, nini nyiri olida nyigiri ya nyiri yo hindi yo rude mure ok demu nyotoku. That is observation. Chile multinational companies, insurance firms, our staffs new customers new monetary and parayarinda. Arjun the first person, atayirthi. Okay. Namuka vire rehasi. Right. Kumbia kulingane na venyeko ni kwamba lazima weze pale kupewa nini. Zaidi ya sana, sheria za hapa, mashalti na enye waga ya natumika. Parigarichan. Kumbia sana ikaiza kuwa pale basi kumbe sasa eti kuna kampuni moja. Na renye ligetaka kujua pari basi kumbe sasa details za wasee kadhaa hapa. Kwa hivyo, mwanaume sasa pale bi, ataenda kutafuta details. Akiwa ni kama investigator, ataenda kutafuta pari basi kumbe sasa profile. Wasee kadhaa wakadha. Ataanza pari basi kumbe sasa na kutafuta pale basi ama kuwa macho. Ni alile kampuni na ambalo linataka pari basi kumbe wale wasee wachunguzwe zaidi ya sana. Na Michelle, mambo yao yote ama details zake zote ama zao zote ziweze kuletwa ni nadi. Kumbe jamaa maskini venye tu alimwangalia manzi anajua shida yake. Cheki umeweka pale basi kumbe vitabu nyingi pale za sheria lakini kuna kamoja tu. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kale ka kitabu unakapenda zaidi sana. Bado kuna shida nyingine. Sijui kama ni maligo tu nataka tujue uko na shati mpya ama ni haraka ulikuwaga nayo. Collar tag huku toa. Collar. Mwadhani. Sorry, madharau. Kumbe hata amejirikana alinunua shati na hakufua. Santa sana. Cheki. Hawa ni miongoni mwa waliokuwa pale basi kumbe sasa ni ma investigator. Hai. Katika hili kampuni la yes, Hawk Eyes. Arjun Ram Mohan. Started your LKG at AGM Public School. Pinini 12th vare avade kandu. Bari na kuwa pale basi kumbe sasa amekuja kuomba kazi. Maskini ameperelezwa mpaka iwajulikana jana alikuja na basi gani, alikuwa amekaa kiti gani, walikuwa wamekaanisha na nani. Yani hawa ma investigator ni hatari sana. Kitamani washinai kalari practice. Kwanza huyu namba pale basi kumbe sasa DMD. Number 57 of KKD CEO. Lakini kuna managing director. 15. Asante sana. Basi baitilil vandare. Seat number 22. Imagine anajulikana mpaka kwa kiti alikokuwa yuwaka. Ama pale amekaa akikuja huku. Okay, sawa. Hiyo yote nimeshika. Arjun the first assignment. Tirimanchi telpisho. Right. Aweze kupatiwa first assignment. Ya kuweza kupeleleza pale basi kumbe sasa wasekala wakala hapa. Kisha na maana aweze kuleta details. Uchunguzi atakaokuwa pale basi kumbe na ameupata. Check in. Ala. Aha. Right. Kapatua assignment. Na moja kwa moja basi niende pale basi kumbe kaikamilishe. Muda alikoweza kupewa pale wa kufanya ile kazi ni miezi miwili. Kama kwamba pale vya atakuwa tayari pale ashamaliza, aitakuwa pale basi kumbe na lingine niweze kuleta ni zile details wa sasa. Kenya hawakujua ni kwamba wamepatia kimoda kazi. Huyu hata hizo pale sikuwa anasema ni ugwati. Alianza kuwapeleleza ni wale wasewe wa kwanza ni VJ. Santa sana. Ehe, ni kumfuatilia tu. Wa pili hapa basi. Yes. Baba. Ni msee na jina Adityana. Ye mwenyewe pale basi kumbe sasa ni msee wa parcel. Na istoshe kwa pale basi kumbe sasa yuna yani pale biuna gym area zenye hizi. Wale wasee wawili ndio na wenye sasa pale bi jamaa aweze kuwafuatilia. Cheki paka time na saa kuingia ofisini. Ofisi yake iko kwa street gani? Yes, na kadhalika na kadhalika. Tizama maneno. Hello. Ehe. Kinatu itajika pare basi kumbe ni details za wale wase. Kabisa ni kwamba kumbe sasa jamaa lazimweze kufanya pare kila kitu kwa karibia pare ni wale wazai. Na kadhalika na kadhalika. Kamzedi ya huyu wapiga simu wa leo. Aha. Kisha na maana maskini pare jamaa yuna haja na ile simu. Kwanza ni kufanya hacking. Ingine ya mwaka hapa. Cheki mambo. Hello. Angelia. Alright. Hiyo story nimemaliza. Kisha na maana karudisha kwa simu ni ya nyewe. Bona afanya hivyo ni kwamba pale simu zote kamzee atakuwa iwapiga already mwenzetu atakuwa pale iwazisikia. Akanaka kwa pale kubia asubuhi lazima kaende kwa gym. Kidogo ufugua wakaeke kwake kwa nyumba. Jamaa ndio anataka. Kadinga ni kukatoanisha pale basi kumbe kimpango chukua ufugua ako na sabuni. Serasi yae. Ehe. Hiyo amemaliza.
chukua fugu yako hata kuna torada hivi ya muno asanta ni kutulia tu kumbe simu yenyewe ameweka bluetooth kumaanisha ni kwamba chochote chenye pale basi kumbe yule mzai wa kibonga yuwakisikia aha anachohitaji pale basi kumbe ni details mienendo ya wale wasi na kadhalika na kadhalika kuna mwingine hapa eh ni kutoa pale kumbe ID tu piga pale kapicha kisha na maana akarudisha kisikia jamaa pale kumbe sasa akona course ya kuwa yeye ni investigator akona course ya mapale akona nini akona na degree ya kazi ya criminology yani cheki maneno asante sana kuingia kwa chaka mzee copy details zote kwa computer yake asante sana aha kisha na maana sasa wakawa wanatembea mtaani cheki within no time already jamaa alikuwa pale amepata details za wale wasee zikiwa zote crossed faster na karudisha pale basi kumbe sasa yes ni ile fire yes kumbe sasa kike Aileen hapa alikuja ku mpale bi kustuka na jamaa yani unamaliza kazi kitu cha thank you hata pale basi kumbe kabla ile time umepewa ishe kidogo hivi pahali wanakaa kuna huyu neighbor wao jina lake ni Samika Hedi kumbe jamaa kuna dem fulani wanabonga naye kwa FB jamaa ni bachelor lakini kuna dem amepata kwa FB mistari uwaga anapewa na nani na huyo pale kale yani Kariuki Kariuki ndiye uwaga yumpea yani mistari edo umwambia my dear Goko Fry I can eat you with your clothes unaona ndio huyo ametuma message kocha nikuje ndio ngoja nikuje Samika Hede oi oi oyo ledo na ni demo FB makosa pia gizu nigera ita busa sasa ela bahari na wewe pia bona usitafute mtu mimi niko naye mimi ni gorago no ni wetekio ine kiroto ine ni ndi ni ndi ndireta gucaria riwa biyo kainti lakini sasa bothe dio wana biagwa ate na yeye ndi anapatia pale Samia ti bothe yeye ndi anatoa pale bothe kwake Sami kidogo hivi jamaa alipatiwa pale basi kumbe sasa yes kazi nyingine ya kuweza kumfuatilia pale basi kumbe sasa kuyu msenzi huyu naye anakuwa na bibi jina ni Anthony anakuwa na bibi na kila saa kila wakati jamaa anakuwa na si ati ni bibi wa bibi anakuwa na mabibi yani jamani womanizer cheki mambo kulia wewa kila saa kila wakati na mademu mpya jamaa akikuja msenzi akona demu mwingi mwadhani mwana kuruwara kwa akajua kitu ya kwanza jamani womanizer makosa ala lakini alikuja kuuliza bwana mnipatie kazi ya kufuata mtu kama Anthony mtikeje na bodogi vege oi makosa hai suru kabaki pale basi kumbe ndio hivyo lazima endelee kumpeleleza ni yule kama zai aha santa sana kumbe hapa cheki jamaa huaga anaota huyu naye ni Chris na mote pia ako kwa list ya mwenzetu kumbe huaga anaota gai ni kwa kokwe na goma usogeto kama nyau diraga toro we muroge ni mama guo kumbe jamaa akajua vizuri oh mwanaume sasa ukipata shida unaendaga pale kwa wachawi akajifanya mchawi cheki ndiye huyu wako na kwa kwa norogi mimi ni swami kehida na nimetumwa huku nikuja nikuwape cheki alikuja kuwabewa hata ajui kenye anasema shika hapa alafu wacha niweke hizi burugo kwa hii nyumba yako kwa, na usitoke hapo kuanzia leo shaitani hata kuwa nakuja kukufanya wote kumbe haja sio kuweka uchawi hacha ni kufanya pale basi kumbe investigation kimpango hapa kagua kisha na maana yes aha ni kuiba details kumbe katika shughuli hapa kuna kamanzi atabilikane na jina Adriana asante sana kuna kamanzi atabilikane na jina Adriana yeye mwenyewe alikuwa kapare basi kumbe sasa ni mwalimu katika shule moja basi la mayatima asante sana sasa wako kule kwa beach na Ivasha
wanaruka-ruka mdogo mdogo katika zile harakati maskini. Kasemekana kuna katoto kamoja akajapatikana akajakuja. Ndio, ndio mole kaanila. Wewe, wake sidanoka. Tulikuwaga na yeye lakini hatujui binyi namba kwa kaenda. Wewe acha kutenzi. Wacha nikamtafute. Abu ndikane ndao. Nyama nilisita kata. Yes. Yingia ni kwa dinga, basi nikamtafute. Ndio! Priya! Kwani uko saidi gani maskini? Nikumtafute yule kamanzi. Kumtafuta na kumtafuta na kumtafuta. Bila ni kufanikiwa par basi kumbe kumpata. Ala, kumbe kamanzi mwenyewe ndiye huyu. Naye amestuka. Jua sasa hawa wachai watabulika nao na jina Swami. Huwaga watu wanaoamini sana. Nikiona haa, agalia. Dai. Uyo ni murogi kamade. Murogi wahido. Jamaa tana shughuli ni wakati anatoa zile baguo. Jua ni mwezetu, jua alikuwa amejifanya mshari. Priaga shido. Kai, on mtu nyani. Hawa ni wale wachawi huaga wananyang'anya watu. Ndio jamaa aliwaona. Mwanani, na venye to, na rato kile kuruta mhodhi kwa nyu. Eh? Kwa ni shida iko wapi? Hesi ya kude. Kai, nikachari. Ana kene magire wira. Ni nini hakuna kwenda siri. Toka tuthi. Gurui. Aya. Salary account like Asanta sana. Thank you. Madam nalen nati. Kumbe kulingana na venye namba kwa pale basi kumbe sasa jamaa yufanya kazi yake. Hapa Irene alianza kumpenda. Cheki. Alam. Ati jamaa unaishi kiwapi? Jikarona na best yako. Uka tunaishi na best yangu. Jua ni wakati tulipata kazi hata diyo nilikuwa nauliza ni aje kama unaweza nilipa nusu ya msahara. Yaani unilipa in advance. Tristi pale nikoboe nyumba yangu. Ikasemekana bado pesa hazijatokea. Lakini ile nampenda jamaa. Wa. Ni nini? Hakuna. Jamaa akiamua kwenda na yeye ilini anamvua. Pale kweli anamvuata. Akiibaka. Weko, weko. Weku, weku, maskini. Ashaeta pale basi kumbe kumpenda. Angalia. Hayai. Mwana kene mwego siyo siya lirodeko. Haisilu. Ajua, siku hizi vyenye watu wamekunywa mroborobo. Wameisha, oi. Hata hakuna demu waga na watamani. Kabisa. Alright. Kumbe kazi pale basi kumbe iendelea kuifanya kama kawaida na zaidi sana kwa moyo mmoja. Kazi ifanya kabisa pale bila zaidi ni kama yake. Elimu kiana. Round hii already amemaliza pale kumpeleleza Chris na Mote. Sasa mwenye amebaki ni huyu pale basi kumbe. Legio Rambrin. Mzee na jina Anthony. Sasa kumbe sasa kuna signature fulani ilikokuwa inahitajika na banki. Kasemekana pale agent wa banki aweze kutumwa. Ile signature akuje pale kumbe naweze kupewa. Kidogo jamaa alizima kamera. Nikakwambia huu ni chizi kisha na maana. Hai, hai. Haru, mdosi ameniambia nichukue hii file, aende apige signature alafu nirudie ama nirudi nayo. Makosa. Kumbe. Oi, yule mokolino hakujua kwa hapa na kwa eti. Jamaa maskini si eti ameajiriwa kazi hapa. Anataka kubangaisha jangili. Cheki, alikuja akiwa mokolino. Yes. Alikuja akiwa hapo ya goma. Oi. Mwadie kwa geti ya. Ameanza kwa rahura. Kondi kondi. Kube msenzi yako kwa room. Kwa yani pale biko kwa chumba chake cha kulala. Yeye mwenyewe pale ni mkobozi yani ni mkobori. Aha. Kareta pale basi kumbe sasa burungo kamsenzi niweze kusaini. Uko na pen? Ha? Dikuwa. Kwa jaha karamu kube jamaa. Shughuli kwake hapa kwa hii nyumba ni yeke tuka kamera. Na siku moja bado atakuja kukachukiwa. Nodi kagira. Kakaya hapo kana record, kata record pale kwa muda chacha. Msenzi alikuja. Kabisa ni kuweka signature duka makadiri dahikania. Na ukaona mwenzetu wanajua orede huu mchiga. Ni womanizer. Ni mademu anakuwaka na wegi. Ate mokolino. Doko njua kajuisi. Ndara. Ege faginio kuenda. Panjali. Tuka na dhaki na hawe ya goma. Ndiyo rumono kuenda kuditawega ino wa mwadhani. Mwana kegu kuhayro seji. Huya. Haya.
amemwambia Anthony pale abadilike. Lakini kumbe una pale maskini mapungu. Anthony akijua huyu ni chizi. Wacha tu. Kumbe no money. Huyu manzi na jina Adrian alikuwaga anaishi pale kwa hii proti. Kidogo hivi akamuona mwenzetu. Na huyu ndiye alikuwaga amejifanya mrogi. Nyike ni watu kama okolino. Jana ulikuwaga mrogi. Leo wewe ni mokoli. Kino na yeye kuinguka cheki jamaa. Elevator imekataa kufunguka. Kama zile ni mjinga akaamua kumfuata. Halo rua drati wewe. Mbona unaliangalia hivyo? Akaamua kumfuata kabisa yataka kujaribu zamani nani? Hai. Mrogi mhonoki. Uwe ule ana atia. Eh? Uje mani mtu aina gani? Kwenda kufika chini jamaa ako na guo zingine mwadhani. Nyinyi kitimo ukolino. Ni modo. Sasa tena sio mokolino ni modo. Oi. Hai, hadoa atire mwadhani. Sasa Adrian ilibaki niweze kufuatilia zaidi. Kidogo hivi jamaa naye nitabu anafika pale maofisini. Alimgonga Aileen. Take mamba. Aha. Sorry mondo. Sorry madam. Kumbe sasa manzi hata haiwezi kuwa na ukali. Njua ni kwamba sasa amepata kitu inaitwa gesonono ya mapenzi. Cheki venye anamsalona. Hii ndio inaitwa unasikia gesonono ya mapenzi. Venye unasikia oh, gesonono ni ugonjwa, kuna kisononeko. Kisononeko ya mapenzi. Ai. Gesonono ni kitu baya. Hai suru. Amepata kisononeko. Maskini. Nyita. Ai ni nasikia mzuri madam. Unaonekana siku hizi manzi uko mpole sana. Kwani unabadilika kana ma seasons? Anthony madam tani ni corporate. Kasimekana hapana. Sasa imekuwa Anthony ni mtu mgumu sana pale kumpata. Anthony amekuwa ni mtu mgumu sana kumpata. Yaani pale kupata details zake. Okay. Right. What's your plan? Huh? Wait. Unafanya nini time yenye una kazi madam mno jina la bebe kafa kwa aliyama ni jina la bebe girlfriend uko na girlfriend ni madagiri nego tarokiro ni akiri eh una dagira take your time what enda madam what ukifanya investigation yako at least ndokabe kugia Mirtani kokolo. Ila kwa ni vizuri ukagutengeneza maudu tatalitalizia kuia. Ora, wewe unaenda pole. Lakini sasa Aileen nagetaka jamaa a take time. Ndio at least aweze kuwa amemuonaona. Lakini jamaa amejua Aileen ni hapa akona zake. Haya hiki ya Nairobi kuguruka. Ati wewe. Mimi. What's up? Facebook. Dia time wanaume ana home. Kumbe sasa naye Adrian aliamua sasa akamuita best yake anaitwa Waithira. Akajua kuyu. Eh? Nikohosia. Niko poisi. Alijipata amefugwa. Kumbe bali anafugua ukaelewa ni kwake Anthony. Hata ikiwaka ni kwake. Akona kibat. Tulio rumono. Naye wagezi akona panga. Niki guy ha dai tuo nini bona kila muisho yo unawadia bado yako mkomba lakini ato yohoro alia modo sisi ndio security wa hapa na bado ni tenant mimi nimewafanyia we jana ulikuwa kule kwa beach ukiwa mchawi yani juzi jana nikakupata ukiwa mokolino alafu mokolino dakika 10 modo masamigi Tato ile wewe ni mwizi wa manyumba za watu hapa? Tuambie tumuudhe igima. Madam, tafadhali hata msiite polisi. Ndio private detective ana. Yeah, mimi ni private detective. Hate! Private what? Ni CID ni gwara kuira. CID. Anasema ni CID. Tansi adiano. Wewe ni CID? Hapana. Imusa? Na kampuni gani? CID. CID wa kampuni. Yaani naona to anaacha kwa ule ameana gari la kamusere. Yoko kanyita ro kale ga mutwei. Hapana. Ni kweli hata niko na ID. Iko wapi kwa mfuko? Iwe. Kumbe jamaa gusagu ina madem. So akona jegei. Yaani jogoi. Anasikia ndithi. Pora eh. Ndio security. Wae. Jaribu leta uchiga cheki wangezi.
Kumbe jamaa kikusagusua. Anasikia jogoi. Ayewe. Ki madam. Mogoroki. Ninini? Ha? Ninini? Wada kora. Draki urajo hetuo. Neza trokaji na kiti. Ha? Chatu kutu kakatafara. Urasepa. Ika. Duaki guandithi. Lugura da jiki yatia. Sawe. Nugu. Aibi kafikiwa. Hawksai. Hawk. Hawk and Hawksai. Ah, mami aliamua ni kupiga simu kwa Hawksai. Hello. Hello. Sai. Ni detective agency. Nyinyi ni ma private detectives. Kwani ulikuwa unataka aje? Oh. Kiti akajua ni ukweli jamaa danganyi. Kamwambia? Sorry. Sorry. Pe? Sorry. Sorry. Wewe yeah. Inakuaga pale ni protocol ya kazi. Ni sheria za kazi, ufai kuuliza maswali, fanya kazi yako ipasavyo. Maswali baadaye. Hai, lakini a teacher. Wanae bila wagufere wagote wagotulia thenge. Sio bani. Lakini bona pale basi mwalimu. Sasa aliamua pale sasa kumfanyia Adria mahesabu. Kidogo hivi mlagoni. Ndio huyu pale. Yes kama nikayo mode. Mwede kwa dago di studio, lakini nasikia kiyoyo. Arafu kuna demfrani manze, alinipatia na bayake, akanipatia na babaya. So niko na hasira baya, nataka ni mwede. Kwa kwa kwa, yanya nina haa, ngorela. Kocha. Hai, hala ngili ni kariyo. Mabarai. Hakuna kitu baya kama kariyo kiki, amekiwa, amedanganyo. Hei! Nikega! Kila. Yata, hehe. Nika haku. Tika anako. Nika. Gaka niko gwedari. Mdali. Kitu kama hii. Chiri. Oje kwa tiga kule. Dukireke nye. Pana niko kazi. Nataka kumperereza. Siwaje ni mperereze mimi. Tafadhali. Kari yoki ni. Anaweza perereza zaidi ya sana. Kia nani bitu kama hizi. Idita isi ni. Nani maido hili ajaka ni hili ene. Magutia. Kidogo hivi. Mrango niko kabishwa. Nani. Samika hede. Wacha nipige picha. Junini. Yule demo amesema. Nimtumie picha yangu. Na mimi niko na sura baya. Ngende me aku na atris ya aku ikiri sa sa. Kawe na goma. Na eni da itika da gosali kira ke basi jele nawe. Dume oyo. Eh? Aita kuwa na goli. Tiga fagi. Na akikuja apate hiyo sura yako inakaa mkate nusu. Sawa. Toa nyu ige to ma. Aliko horago ko ito. Ini. Kwa nini mnafikiria picha yetu tu ndio inaweza tumika? Nitapiga ile kuku yangu. Fafarai. Mtumie sura yako. Si yetu wewe ni mushongi. Tumia ni dami ya gorori ya uga demu songi. Kweta. Ujuge sana usimdanganya kafa mwera ma. Nemu wale wanyokoa. Kama unakataa nipige picha. Ane. Hai, nitatuma ya gutuone kama hata nikubaria. Sasa ni kuwa lile pare basi kumbe ritro frao. Any flowers. Orphanage. Maskini ye. Kama nzi dia huyu Andrea. Nika kwenye shapare basi kutubi ni kuwa mbali kwa gani mwali mwenye elia zenyewe. Kwa nini Andrea aweze kuwa pale basi ni mwalimu kwa orphanage. Ni kwamba ata Andrea amelelewa pale kwa orphanage. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe already yeye ni yatima. Na pesa zote anapataga zinaendaga pale basi kumbe kwa watoto. Kumbe mwenzetu amepatiwa assignment ya kumpeleleza ndio huyu tena akiwa muhujia. Jana alikuwa mchawi, yani juzi alikuwa mchawi. Jana alikuwa mokolino alafu mbodo. Leo ni father. Ngodu sih lewi itu hire. Agamu kujia sister. Nitaogia na pop, nitaogia na pop. Nita muabia muna itaji kutengeneza wa nyumba mzuri. Ya. Na hile nae ni nani? Anaita kwa Adrian. Pia ye mwenyewe tulimuokota kwa kanyi wa soko wakiwa metupua. Tuka kalerea ni elia. Sasa kila pesa waka kanabukuma waka zinakuja pale basi anasaidia wale watoto. Nona? Ya. Sasa mwenzetu walikuja kuudhika. Alafu pale kuna watu wengine wanataka pale yani pale vya mpeleleze Adrian. Imagine. Hakanaga pale mambo ya kufanya na pesa zake. Akilipa rent, anunue maguo, anunue msosi. Hizo zingine zote pesa.
Hawa watoto ndio huaga wanazikula. Asante sana. Ala. Tendera masatilana aru avule valichu. Kidogo hivi jamari mkujia Kariuki. Akamwambia Kariuki maskini wa Mungu nashindwa bona pale ude mwanafaa kupelezwa. Yeye ni yatima. Anapenda mayatima wengine. Sa. Kwa hivyo urali anaonekana okay ni kiedete. Umekinoki. Kariuki naye ni mjiga. Nikakwambia yeye anaka dem na nikukosa mistari lakini wacha ifike wakati wa kutetea mtu. Kariuki ni hatari. Kwanza hata apotezagi buda ona Kariuki ujiga. Yaani ile uresiria ni ndo wa mudu. Yaani ile ukuhija beast yako ni ndo wa mudu. Kumwambia tu nampenda. Ni urakunya. Ana Kariuki we. Wacha bagi. Kumbe sasa ilibaki sasa Kariuki maskini yaweze kumuigiza jamaa. Hapa hakuna likine. Mundu wako aje kona muhikiti yao tidoge siri oro wake. Dio muulie live. Ah subject. Yeah? Ada umuulize live. Ama nifanya connection. Eh? Kiriukiri otigori mu. Mpamari. Mtu wangu. Kako tuare. Ni oli mundi kora wana guo. Kiyo kini da bari wa head. Kwanza mwena waiki maje tigirete muno. Na ee diya na wakopa madame. Kwanza akijitetea mwenyewe. Wacha uone ujinga. Waliamua kumfuata dame. Kariukiri alitoa idea. Wakamua kumfuata Adria. Cheki. Adria kashindwa huja maa. Goya goma na abado na wamuro gire. Bona ananifuata. Cheki. Amekuja para basi kumbe sasa ni aje. Aha. Dumage, umaga. Ikule mpani. Nuna kala kinyuki hamsini hamsini ngati. Nike kana gima. Kufika hapa wakakakosa. Kwa nika meigia kwa mall ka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 k
Nini aga aga. Adrian ni hatari. Anakku kan nini ni munang foto. Su. Dorago foto. Yo yo ni tini ye. Aku mutai diku mutai leyo foto. Baro nani foto. Ya. Domo ire. Tejika yis. Si mu apie. Dawo ni taita polisi. Wae, ligari. Asa bada mukora dia tiriri mwana kio yuri darara toro kumari ya wa muoni ri wa muhurite thibu ya mutweri darara toro tikoro ara kalitika kila kalisi e ukita ukurani ya kwendete na njira huthu alikuwa amekuja kuambia nakupenda simwambia I love you sasa kiki akaogoja akaogoja akaogo eh tiki kalisi eh madam ugwe kana aje kwiri ari ni hando hake eh tutakeje hereto kone thoni na sio Kalis, wait. Hello. Hello. Gua tidak niat kiri ani udah wahah. Kalis saya niat cakap mamis kanisha. Di mana? Nongko tiap. Wala. Gary. Umesau. Nini. Uli kuaga umekuja kuniambia irabi. Apa na wacana na ujama? Di kuaga tu anak kid. Nekucheza tu uli kuaga nakuchezea. Po prema ili. Yani re. Jama ni ku. Uwezi ongea na mimi. Si eti kwa hivyo sinaongea na wewe lakini hiyo story ni serious kwamba hivyo amekuambia lakini bado amekudanganya. Ni ukweli lakini bado ni uongo. Yani wewe nani alikufanya detective? Nani alikufanya investigator? Ulipata aje hiyo kazi? Kama kukatia demu ni shida. Sawa mimi nitakukatia nikitaka. Cheki sasa jamaa venye anamfuata. Kiki naye anamchapa kismile. Waacha tu. Wewe. Ginyaya ihoro rimwe warara nako nako gwito gitite jamaa chiku vuta kamazu cheki nini kuruka matakitiki Adrian akajua ah Guru eno, unanifuata alafu unajifanya sio mimi unafuata. Mbona unanichuna? Eh, tukeje terere. Kwa nini kulia ngobe? Kwa nini kuna kuaga na kau? No kene. Kuna kuaga na kene. Kau? Kene. Walala. Sasa ikawa pare basi kumbe sasa. Nini? Kuwa pare basi anamfuata-fuata. Hatimaye basi ngwa. Alikuja kumpata wasi. Asante sana. Ala. Toto suka na toto tige hida jaga. Kada ada kada ita kwasi midru. Ala. Anuraga sangeetam.
lashalala. Cheki. Cheki, Chris dia amepewa duzi yake bam. Wewe ndio kama wewe na mtumia ina bagi. Akona paka suri ya bagi. Sana ipo mtumia. Asata sana. Woi, wanaogoja bara mwafuge video, alafu wanayabia faru na deno. Wawachezea mazangi. Cheki wambo. Ala. Kisha na maana, nikali na kuendelezo basi na kulemira mapenzi. Washarara. Yes. Na mpia mpia kila saa. Kumbe sasa mwenzetu huyu naye ni mtu wa character mob. Na yeye aliingia sasa pale kumbe kwa story yake Anthony. Akiwa ni kama demu akaanza kumchokoza na message. Huyu naye nikakwambia na mademu ni hatari sana. Wana chat. Cheki. Na kuna kademu hapa kamiji miji. Kagua. Hebu nitumie selfie yako. Hebu ndio alimtumia. Kumbe mwenzetu sasa ni kujiunda kama demu. We. Usioni mkonyo lakini wa mudrume. Bango de Kemira de a Check sasa alichuta kama kimama naye huyu pale basi Anthony huaga hawapagi cheki uje maana nikakwambia ni hatari alafu sasa venye amechomoka aki wow hata mwenye anajienjoy mkonyonyo wewe yeah aka selfie Wah, jamaah aku nak pizza. Wow. Ate, kareke, no aku ah. Eh? Asa tu gua terima dia. Tu lagi karo aku tu kehian dia ate ya. Tu kita apa gua negi. Ini ate ya. Sasa ikapaki, wa meapi anak paka pari wa tapatana. Ceki. Wah. No aku patana. Sasa Anthony, ari cukua dem. Kapere kakau kenyubani. Obviously, ya vega ni vega. Niki ima idia. Tika hao ni ingo iye. Nini kiuna hanti yao. Please. Nini? Ha? Usijari. Kutriki edo tagyo na iye kwe mudhuli yoyo. Ha? Koye. Waja kuni choera hivyo. Kidoko hivi. Andria diya huyu. Kwa kari ya demu ako na. Lere inioro. Nedele yoye. Lere ya deno. Lere. Ili mpua, nimelijua. Ili mpua nalijua. Sasa manja alishindoa. Aya wee. Goja itaikameo joo nene iba. Sasa ni aje niba. Eh? Abu manze, kuna yote amekuja kuniuliza zi. Uju na yeye ni manzi agu, ukaji abiyo mungo hiliye. Kube jana jamaa namjua Adria. Ati naito aje? Jabi. Unakuwaka na niki ne maji tagi tithi. Wana ni tagi tithi. Okacha bitu. Aye ni nini? Kumbe sasa ma weka hiyo ile yule. Akaingia kwa elevator na boti ya Adri aliamua nikuvuata. Iwe asa we. Hata uko itako ugitithi. Kumako. Cheki wara kariki. Hapana, niko kwa kwa dako kwa. Lakini kumbe kike anamhagi chali yake. Obviously anajua. Cheki. Oye, upendezwa naye pia ni mudhaka. Neno atoke mtumia hii. Ni noi. Okay, kwa mtumia kwa adhika wani. Mimi ni wani.
Ngekini kio kui kia liu. Cheki geldurai, nemu yoru buti. Nemu yoru buti. Buti na kuega. Kidogo mikasi akike. Cheki jamara. Weni uraji guidian jogoi. Tika metigweo. Kika na yari jam. Akanja kumkanyaka pari jama. Niki muraji keka. Cheki. Tendi fro. Pari na penya sasa pari jamari kukwana. Yani. Wani kwa zakario. Neiba zota chekiana. Neiba kasidua neiba gani. Ngoja. Yo jamaa degi umagoko. Ngoja. Umsa hezi toka. Sasa pale na huyu. Ama huyu nae ni kuenjoy. Mwana kike sasa ali ama. Ah apana. Lazima nisikize. Ni aden darling. Tia kujiga. Dekia. Ate! Tanade liroa. Yo sauti imekutoka wapi? Hmm? Kwanza akagogwa. Wai, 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 wai. Neke! Drei wali wa! Kika matu. Dago do. Ago dete. Mwadi gali wa refti. Ado ida. Kiyaja jamali kwa hii wataka anira kamera liku kwa meka hapa. Ndako liyo nika kakira. Andria! Nani ku... Nini? Dimani! Toka. Toka nini? Modo. Ini bagi gani? Eh? Mimi ndiye mwenye wote wikila sali. Nakuuliza aje. Ino niyo metigo. Gani? Simi ni investigator. Unavaa nguo za dem. Ini bitaira. Wewe unatiri ndoto ona kero thi dele. No, go thie. Ni kazi, ni kazi unaelewa ni kazi. Abu amka. My dear doka go the. Kidogo hivi kanyabu na ndio unaeta bu. Mama wewe ni nini? Enda enda. Shaya wewe na morata nguo. Ah ah wewe ni ile CID kwa da. Oh de noi. Kumbe ndio time kana toka bafu. Kana yo ka aha. Ko japa. Eh. Safi, sasa kiki ashajua vizuri yore ni pale kumbe uchali yake. Ini ino ni ni ringi ya mudheba yani ni ena ka ugu. Akona ko jiga ina yake. Hala. Yani ni unavaa mask unakaa dem. Kidogo pale walikuja kwa hoteli. Bahati mbaya Irene naye alikuja. Akaona pale hawa wawili. Oi, kadra haire de gebira. Oh, eh. Yaani nilipatia adhege kazi. Sasa na Irene venye alikuwa kati ya memnoki chali yetu. Ilibaki na chomoke. Jamaa ndio time analeta pale basi kobe sasa story ya Anthony. Story ya Anthony ndio hii. Ha. Anthony mifanya mitafuta tu hivi hivi. Jukwa unatampa unapata time. Pinale na kama ari ni shisa. Ha? Fanya sana ati ni womanizer. Eh, what about wewe? Wewe ni? Ha? Kiki sasa amejam. Park unajifanya tu mzuri sana kwa dem. Uhusiano wenu na yeye ni ngungu ni upi? Eh, hey, madam. Kwa hiyo ndo rada mutulire. Dem mwenye ana makosa. Shut up. Wararara. Jamali stuka bwana. Hello? Kakinya dia uruwa para ya mwiri. Wacha. Hell do you think you are? Who the hell do you think you are? Eni puli madishi pichiwe. Nili kupatia kazi ya kweza kupeleleza story za yule manzi ukaenda pale kumromanzi. Unyuse. Eh? Ukaenda kuenda pale vi kumbia story za kwa za kando kando. Unde no. Jamamu nyewe kumbe pale vini chize inagani. Unyurash. Kuanzia wa sasa kumbe itabidi ya kuna ligine. Umesimamisho kazi hizi wiki bivu scam job. Mkai. Toniki. Jamaa kajua. Miru ne moru. Abe nyue kiogati. Yogo yogo daramea. Yit. Kutudiza asira. Gwarara. Only because of my interest. Oru avasaram kudi njan tharam. Andrea case Arjun anishikilla. Wasikia nini? Kabisa ni kuomba kumbesa na pale vya itakuwa na ligine. Itabidi niweze kupatiana kazi pale kwake Arjun. Aweze kumfuatilia pale Adrian. Yaani le tonoe mambo wanyu. Tia kuna modo sio timu yaga. Kwani yeye ndiye nani? Tia kuambia si mzuri. Si wachana na hiyo kazi. Toda kiruga metugo tororie. Kwani? Ha? Orire. Yana nani ndiye nani? Tia kuambia wachana na dim. Ndio. Ala kuambia wachana na yeye kwani yeye. Ai. Toda rudunia na kwenda. Ni biru, ni biru. Nuki na kitu kina biru ni kiru muno ngehikia kiu. Ah, kitu mitia dakari. Karisi na kuambia amefura. Itabidi sasa nijue na kufanya. Kidogo hivi muragoni tena. Hai, maga yose ni kahidi. Kidogo ni yeye anapiga ni Adria.
Usimchukulie simu. Dikoe. Okay, see. Hello Adrian. Rahele pat. Sasa. Shubukana. Manze jamaa hata ameniambia ukipiga ni kuambia mpatane pale basi kube pale GD. Ati msamani ya siropu. We. Eh, kuna kitu nataka kukuambia kizuri kuhusu maisha yako. Wangulikia. Andre Wilson. Ako wapi? Ako pafu ni hedi ya rekumbudha. Alara. Lu Adira. Gwe ya reni. Chocho. Eh, msamani ya hali ya siropu. Sini mekuambia usichukue simu. Siku, siku kuchukua ni kuchipu ni mejipu. Ya. Wacha uoga. Urekirogu ya ni adu. Apa kidogo hivi ndiye huyu pale yeka hedi. Ya. Ni nini? Amekugwira. Umeangukia nini? Yes. Unaona huyo demu tulikuwa tunaongea naye kwa Facebook. Huyo demu alikuwa na bwana. Alikuwa anamchapa kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku kila siku. Kuhuruta patching bag. Kumbe sasa alikuwa anatafuta bwana. Ona tithura arasara. Tamuthuri akiri. Na tondo nie ni thura daimironge heyo hakiri ri. Na disiyothagira oguo rimu rimu ri. Kimutwe kitiga kugukua magego. Jari. Ti jari. Tarora indo ici. Ngithia rata akwa. Kai kaide. Wak. Nyonago hana oguo. No ri nuonia wendo ama niki. Nikuwa na kuona tu upuzi upuzi lakini sasa umeonyesha hali na mapenzi ya ukweli. Nyote kwa inaya gala kia dole mutumia kwa picnic. Kwa hiyo nani desiri ya kugia mundu. Kalisa nasema. Kidogo hivi, mwenzetu alikuja kupigiwa simu. Ni nani? Halo. Halo. We, si uliniambia tupatane slopes, niko hapa. Yeah. Dakika moja na kam. Ai. Kucheki cheki, akaona wasei wanduthi. Kashindo watu wa boda boda ni nini wanafanya? Kwani kuna mkutano wa boda boda? Ha? Kwae, jamaa si ya duthi. Ha? Kwani kuna endanzi? Hai. Uyu. Hiki ni kimuyasi. Mwisi. Hei. Kuangalia kaona, anamjua huyu jamaa. Makosa. Kasido nini namba muhimu mkula huyu jamaa. Mkiki yali yoyu. Alikuwaka mmoja kati ya wenye namba mmoja mali kukua iwapeleleza. Unaona? Alikuwaka mmoja kati ya wenye alikuwa mepawa kazi ya kuinvestigate. Aliamua kumfuata. Yule msena jina Sauti ya Mutiri. Kidogo Adrian naye pale bado yuko hapa. Kampigia mwenzetu simu. Alimuuliza hai? Nini mbaya? Oh, okay, we labda tupatane kesho juu kuna besti yangu amekufa ndio naenda mazishi yake. Ndio mwili pale basi kumbe kidhana nyati unatolewa. Maskini jamali stuka. Humsi ama anamjua. Nini chikamfanyikia haswa? Wacha. Oh God. Accident darnele. Alipika simu maskini wa Mungu ni mpaka pale kwa agent mwenzake. Hey, akamwambia pale basi kumbe mzee mwenyewe already ni maiti. Imagine it. Yeye alinyo na client mchanishi. Ati alikufa jana na accident. April na simu. Wewe haraku ile ile. Nikikiamulia. Na matina. Na matina. Sasa dia kana ni upani kana neke. Aliokotwa kama amekufa jana. Kaenya aje. Mwana kesi yora alinyo mwana kwa na idasi yake. Imagine ya kirigo githeba kia. Egua mukuru kudhudari. Sauti mtu mzae tu agelesagia. Akakumbuka pale kumbe huyu mzee na jina Aditya. Kabisa ni kwamba alikuwa miongoni mwa waliokuwa pale basi kumbe sasa hivi jamaa anampeleleza. What happened? Nini kikafanyika? Hii inaonekana pale hapa kuna story. Jamaa ndo alimpigia Kaliza akamwambia Kariuki. Hapa kuna shida. Nataka unipeleke pahala fulani. Wakachukuana na Karisa. Mwenzetu ni mtu wa kurukia mambo kiharaka. Walikuja kwa besti yake hapa. Enda? Ni ya Vijay de frienda. Vijay ude ile. Tunamtafuta jamaa na jina Vijay. No. Kwenye na marafiki zake. Hamujui Vijay alikufa? Ate? Ate Vijay alikufa. That is when. Alimkuja yule mzee. Ama pale yule mkuru. Kamuliza lini? Maasam. Ayani weni yafiki yake na ujui? Miezi mbili ikapita. Tinikuwa pari teremu ama pari wale yaguka kwa demu. Haka kunywa maji. Arona kiluwa nemo. Nemae. Nani? Nagendheli kiyo niko sinakirasura hii? Nuhu nakirato yoro wage kuna gendheli. Jama
alistuka. Lakini kidogo hivi utakuja kupata kuna dinga liko hapa pale kumbe naliamua ni kuwafuata wenzetu. Check it. Kuna dinga na ambalo liko hapa la kifahari yani. Na likaamua ni kuwafuata wenzetu taratibu. Lakini mwenzetu ni investigator. Alijua tu hapa kuna shida. Kalisa hajashika shika. Nikiwarugama. Hilo dinga liko nyuma yetu linatufuata. Kalisi hao kugituka na ihenya ni kuumilia. Angalia. Jamaa kaamua kusimamisha dinga na wakatoka. Kwenda kumuendea yule chizi alipindua dinga na akachomoka chua. Cheki. Akachomoka chua. Angalia. Hai. Ndio ofisi ni chukari. Hao giuga nike. Diwe. Mbo. Hapa inaonekana maskini na kunoma. Amani. Inaonekana uishi manze pale bina kuna ngori. Ala, yule mjinga pale basi kumbe ni aje? Alicha ni area zenyewe kabisa pale basi kumbe piga tan. Kisha na maana maskini chomoka chomoka pale basi kumbe sasa ni aje mambo. Wa, akona sahara ingine brother. Wacha tu. Aha. Kwake mwenzetu manyumbani. Hawa si amekuwa pale kumbe akiwafuatilia na mwenye amebaki sasa hapa mwenye anaweza pale kumbe akamuita mwenye anaweza kuwa pale basi kumbe sasa hajakufa wawili already wamekufa. Kwa hivyo kuna wawili na ambao pale mtazamaji hapa basi na wamebaki. Aliye mwatsa pale bini kutakujua yani pale bini kujua hali zao. Jua ni kwamba kumbe sasa anaowapeleleza ndio wanaonekana ni kana kwamba wanakufa. Kaamua sasa nikufikiria. Naezaje fuatilia watu nitafute details zao alafu ipaki pale basi kumbe ndio wanakufa. Kidogo hivi akakumbuka mpaka huyu kamanzi wetu na jina Adrian alikuwa kapari wafuatwa. Na kanyaba ndio maliko umagoma. Nenda kwake Adrian na usitoke huko kabla nikuje. Maskini. Na kidogo pale basi kumbe bado wanasororwa. Ukiangalia vizuri utakuja kujua ni kwamba wanasororwa ndio hili lile dinga sasa. Halo? Aha. Ningali ngai kure kure. Kidogo hivi. Man, bora important ആയി കാര്യ. എനിക്ക് പുള്ളിയോട് സംസാരിച്ചേ പറ്റൂ. സാർ ഇല്ല എന്ന് പറഞ്ഞില്ലേ? യാ. ജമാലി കുച്ച കുപിക്ക സിമു നേ കൈസ കസമേക്കാൻ നിക്കോ ബക്കുബി ഓർഡർ പാലെ നടക്ക. പറയ്. നമ്പറി ザ മതു ഫുലാനി. യാനി പാലെ ബി കുംബേ സാകേ നി യുരെ മസായി. കുൻ നമ്പർ ザ മസായി ഹാപ്പ ഇബി നബി സെനെ പാലെ കുബി യുവാംഗലിയ. കിഡോഗോ ഇബി. അകാവിസ കുബുവ പാലെ ബസി കുംബേ സസ നി പ്ലേസ് ന പഹരി ന പെനെ യുവേസ കംപത. അമ പാലെ കപത നി സിലെ നമ്പർ. മസ്കിനി ബക്കി നി അചമുക്കെ ബിയോ ബിയോ. കുംബേ ഹുയു നേഗേ തുദ. ടിഗഡഗോളിമോ. Waigwa modu monori makai. Mweteni. Cheki. Nyumbani kwake za monge dhani ni kwake msenzi. Hata benye nambako pare basi kumbe yuwa kuwa. Inabasa leno na ikala kade yaga. Orilano kwe taraga. Bedi tundo na nyuwa gata. Anfali bia tandiki. Panda upstairs. Kufika hapa ndo aliweza kupata ile pale investigation yake jamaa yote. Aha. Asante sana. Hapo kuna Anthony. Jamani humanizer kimpango. Andrea. Asante sana. Yo. How are we? Huyu hakuna. Hata huyu hakuna. Mbaki ni nani? Ni nani aliyebaki? Kidogo hivi, mwenzetu naye alipigiwa simu hapa. Hello? Hello? Kumbe sasa alikuwa anataka namba ni ya huyu mzee. Huyu mzee alikuwa ni miongoni mwa wenye namba mbali jamani kukuwa wafuatilia zaidi. Hello. Nina ndio office ni mlishindo wale. Kaisa kusemekana ni kwamba maskini Mungu nataka tuonane. Manze pale bi sababu ni kwamba orde maisha yako yako tambani. Yule kamse alianza kudunda ama kudinda. Eti ndo naye mike. Ya, uko tambani maskini. Kuna watu nambao pale basi kumbe sasa wanakutafuta kukuangamiza. Mzee alikuwa pale yuona ni kama mzaha. Sasa ibidi anengi njaa vandu kandola. Ni serious baba. Okay. Akashwani kidche. Alkaba Jusinte pani nadakkunna flat. 10 minute koodi undavu. Njan ivide. Okay sir. Njan totte eduthundu. Ippothikkolam. Deno.
Kumbe sasa palibika mzai aliweza kudai pahali na penye alikokuwa. Na kabisa ni kwamba kubuna pahali mambo na nagani. Moja kwa moja basi kumbe hapa na kuambia ni aje. Kamze, hata kabla waonane na mwenzetu. Oh yeah. Kaliteremushu wa masikini pale kwa gorofa. Jamali kuwaka pale ndio temino asahi wafika. Kufika na mzai ya manze palibika chapachini. Heee, niye urakataka atulehe. Ame tuwa biasi tulipe. Wafanyi kazi ndio na inye pale wanasema gaso. Kona tatu ugelea biasi yake. Adikoni ya ruga meti nyoba teno ole. Maripo tu kutulipa diyo shida. Wacha wacha. Wepe maneno. Kamza ni manze pale biwa tena maiti. Ai. Wanaumi aliona apana. Kule jujudi kupali na penye pale ya semekana ni kwa baka mzai na akatoka. Ishara ni kumanchu na mnegani wa sasa. Razima ni kajua ni nambato pale kumbe na chikafanyika. Lalala. Ilibaki ni ya pande ni yeri ya bio bio. Sante sana. Kabisa. Ni kwa ba ajue pale basi kumbe kilichoweza kumumania Kamzae na dicho kipi sasa Olalai Maskini aruga namna gani? Kagua hasoro la mambo mandhi. Chama maskini pole basi kumbe vipi? Ehe. Ndio na dige ni ngutiri ndugu ejura. Nataka nihakikishe na nidhibitishe ni kwamba kumbe hakuna lolote linaweza pale kumbe nienda hivi hivi. Makosa. Kumbe kusorora aliweza kumuona pale basi kumbe mmoja kati ya wale ma agent wa kikosi cha wana yani pale basi kumbe sasa Hawks Eye. Na kaiza kuona hapana. Uche mana zima pale basi kumbe ndio na mwenye akahusika. Ngocha. Akajua vizuri. Wajinga mante pale bi kumbo walikuwa kwa wananipatia kazi niweze kuwapeleleza wale wasee alafu pale basi kumbe ibaki bibi. Lakini kumbe amegonga pale pasipo. The hunt begins. Amegonga pasipo. Juu yu pale basi kumbe naye ni yule sinya. Yaani pale ni yule mjiga aliyekuwa pale yomfuatilia. Chizi anaonekana pale kustunya ile mbaya. La la la. Makosa makosa. Iko nini? Wazi. Wepe mambo kumbe ni kwa yule pale msenzi. Amini usiamini pale basi kumbe ni aje. Jamana ya lipoka pari basi kube sasa Mamake ni muithiramu Sistake pia Kabisa ni kuba cheki pari biwa na dance dance ni yeni ya zanye Bepe maneno Kido kido kwa pari kubu nambali kike kwa galia Brade brade diyo yu Mbode kwa kwa teo kana dudi Ay Shigari shiagu kwa basi ya madhina Tatika Warara Kwanza akidura ni yeli lazima pale kubi aweze kuchapa ndirao. Angalie kana kwa borede kuna yote manze pale via mekaa jicho baya. Mwanaume hizi taka pale kumbe upuzi. Mkora ni kakwambia. Kagua. Sangere continua kuna ile practice ya. Mavi yake WhatsApp. Ati ni kwamba anajitayarisha maskini pale viku beti ni birthday yake. Safi basi kubi wewe endelee uchape ngoma. Kumbe mkorudie huyu manze pale viku beti amekuwa amekuja na toibati. Kwani kunaendaje? Lakini kitu kumbe pale ikasemekana ni kwamba kuna msaliye kwa pale yomuulizia. Mwanaume akadai ni kwamba agekaregere. Mwenye wanda kuile tene. Nyeni. Dito ile. Alright. Akidogo. Bude manze pale bi kumbe jamaa kwa gaji wa isare. Ni kuwe kaheli ya gedhugu. Asante sana. Mambo namna gani? Halo? Ah, anu mau lenda. Dari pukul. Ani, anu nak phone deh. Dah. Ani, kidogo. Yule msenzi akaweza kuhusika ni kwamba alikuwaka pale basi kumbe na kikosi chake. Najua ni kwamba kumbe wa sasa hivi anamfuatilia mwenzetu tena zaidi ya sana. Baya mwenene. Wazi wazi. Cheki. Jamaa tabrikane na jina Mani. Nianze mambo. Nini? Mapa hizo pale bi kumbe kuna usimi yako. Na ukuli ni mwatikani kumbe kumbe pale jamaa kuangalia ni nana mwenye pale iwapiga simu. Akajua vizuri yorede pale kumbe kuyo iwataka kuogeleshwa pale kumbe kiprani. Kieshima watena. Kidogo. Aliweza kuonchwa pale basi kumbe fungua WhatsApp yako. Kuna picha zenye ambazo pale kumbe nikaweza kukutumia ni yeli ya zenyewe. Negwe mwenene. Na yenya na yenya. Wazi wazi. Cheki. Maskini kumbe nini? Nimeziva hata mtu wangu. Wote mama nzee pale pia nataka muweze kumtia makucha. Mamshika shika kisha na maana niweze kuniekea ni mpaka pale basi kumbe ni kamu. Ogo ogo mwenene. Wenye tu kasema tata. Ala. Kumbe kidogo. Anaabua pale aweze kumshika jamaa ndio huyu. Kariki udo. Sina tia huyu.
Wase! Kuja ini nyote kani ni gua karene. Gomeria ni deru. Yule msaidia na mwenye pale kumbe iwahitajika. Makosa. Vipi mama? Yes. Wee, kama mjeshi nakuambia pale wanaitana. Cheki wengine hata hawezi pale pata nafasi ya kuteremkia kwa mlango. Maskini wanarukia kura kwa balcony. Makosa. Yet, manze ene mnigini. Fasta pale basi kubwa una habari mambo vipi? Machizi kubwa una habari waliweza kududa ni Elia zenye mama nake. Eh? Ani wewe tu tegoa sigu ikira guku. Ate hot. Wende umenifanya mpale bi umejifanya kau ku. Goja. Nini? Kulia. Eh? Ile tu tiada kumenya. Sisi watu pendi kujua. Makosa namna gani? Oh. Ago ni remorse yo. Hai suru. Nami pale kumbe sasa mmechezea mjinga na mtaelewa vile. Goja. Anze pale bikumbi alitanisha kaduvi. Makosa pale bikumbu na habari mambo namna gani? Tikora delora. Na kumuigilia loko. Nini? Okaido. Ndogo nani wa muguri. Wararana. Makosa namna gani? Wajika wasikiona habari already wamekujia mbaya. Yeye ni kelimo ya kwetu. Ukweli baba. La. Tumaruga tia. Ati mnadaisha aje? Ani koranya tu. Wewe ni muri. Wo inyo tu. Makosa si una habari already. Hiki ni kimoda. Chizi manze pale biwa binadamu. Nyota. Fuck. Ni fasha nia. Ate. Asi, okai mau jemput duda, umur duda, yuk umur beri hari gua. Waiya, kamu jadi maskin di paling kubu akasih dua gay. Okariu, ni aja, hatta nara kana wow, pole taratibu, bangguana, kaki, niatnya, bona mukana puzi ibi, bona mukana ujiga ibi, parara, okai ya ini beri, umbavo, kuna tu ingine? Ni swali nauliza. Kuna tu ingine hapo? Mzee fanya hivyo kamu. Kivui bado kilewa. Kipui bado iko hapa. La. Okay. Oh bokile. Na tioli ogeka yodo. Eh? Ka. Waigoro. Eh. Tiga kanywa. Mwacha mdomo. Brale. Yet. Makosa namna gani? We. Tumbuiza. Manza ile tishangwe story wacha makosa kubuna habari mambo vipi cheza na buda udedi chamaana kuambia pore basi kumbe ni kelimo huyu wanana kidogo una habari pale mshoki dia huyu kama unemba. Yani kalisi wewe nilikwambia ukae kule kwa hosi wewe nimekupigia simu mara ngapi na ujibu goja una habari mambo namna gani Adrian aliweza kupata accident mwana ni kai jamaa kachua vizuri uoishe hiyo si accident ya kawaida yuko happy yuko ngodi tudie twende fasta kubesa pale bini weze kumwedia kamanzi kidogo cheki makosa pale basi kubeni upande wa pili gege liko hapa pale mtima lake yule pale basi kubega teru yes makainono yes ama sura nono kagua maneno la Rieta, wenze tu pale kumbo wadifika kule kwa hosi, faster pale basi kumbi ni aje. Aha, katulio yo. Asante sana. Yuko wapi? 205. Ha, safi kubo na bari manze pale bini upstairs room 205. Jalie noyo, kana ngabe ndige. Yes. Kajama maskini pale kumbi ni aje, sema kuchanganyika. Kufika hapa kumbi hata kiki yake waga serious vile. Kai. Taone ke? Bari, ilikuwa aje? Wendi ukafanya hiyo hata ifanyike. Ati, na nini? Imagine nilikuwa na kutext nikivuka barabara. Ino jaitani. Bona utumia simu pale ukichat. Uko lambar ni. Jamaa kaja kuonyesha pale ama kudai kwake Adrian. Hapana. Hii story pale kumbe wa sasa kuna wajiga wanataka kukuangamiza. Ah. Liga linasiona maodo masi. Ah, juaga. Kara ukila sana nafikiria kaptu mambo ya crime. Ah. Mtu wangu, mimi niko fiti. Sina noma yote ile.
Hakuna mtu pale bikumbi anaweza jaribu kuniangamiza. Lakini kubuna habari nini? Modo wako hautakuwa unaenda kokoto ukiwa peke yako. At least mimi mwenyewe pale kubwa nitakuwa na kufuatilia zaidi. Ni. Aladara. Sawa mtu wangu. Ehe. Akaulizwa. Na manzi unakuwa na adui? Niole hizo. Yes. Mtu mwenye namba mo pale bino hizo kamuita adui yako. Eme. Kunaye? Wewe sasa adumrash. Ati eh adui lazima akue na hilo ni swali gani wewe kila? Migira sina bene. Imagine pale utakuwa unaenda kokoto ukiwa peke yako. Round hii. Okay. Tutakuwa tunaamba tunaandamana na wewe. Na yoka kalis. Kona ngoma nyingi hiyo. Ile nyangala kaonda. Wazi. Kila. Kidogo kidogo bado yua piga simu mzee pale biko ile ni kwa Safaricom. Anataka namba pale ni ya yule mzee atabulikane na jina Anthony. Ruga ni ndia ngara sabuni kwa kumbe orode pale biko ile. Hapa tu ile namba. Makosa pale kubuna bali wewe msenzi usitoke hapa. Sawa? Ya? Ukayapo ibo manze pale basi kumbe ni mpaka nirudi wewe ule. Ego taidi hata hiyo yoko. Kidogo. Makosa pale basi kumbe ni haje. There's the phone call records in Kenya. Yes. Especially ladies number. Ampiga moja kati ni wale yoko pale basi kumbe sana my agent wenzake. Na huko ni what's going to come kumbe pale code yake za kumpa tena zile details za benye namba kuna biumana na kadhalika. Sara udi jamali ya mwani kumfuatilia nani? Adrian. Leo nakwambia amejisikia mama kiwinya. Kagiga. Yeah man. Babe. Shika ini ya yuas. Ya man. Hehe. Nisi. Si uli nipatia tu semamba uli metipatia semu na ili uli kukua umenipatia. Nikuliganiru. Onadirijika na akani ya muhe teke doli. Last year. Ini. Sabu ni kuwapa nitakuwa na kupatia kira mwaka. Gwita kukulimila wewe. Do. Wow. Sidawa phone. Ofa. Phone gani? Phone. Phone yangu. Si ujibu basi. Dika. Magiri customer igio. Lolitha. Haro, uyu ni Nanitha. Kumbe sasa jamaa, imagine badala aweze kumpigia pale basi kumbe sasa Jagiri alimpigia Nanitha. Nataka kuongea naye na huyo mwenye hulala na yeye Fuda. Kai ni yako. Najali yo anya. Ndio jira alikuwa mtumia. Yo. Haro. Anisa. Arani. Hii phone ile kuliki. Wewe ni nani unanipigia na hii simu? Nakupigia na hii simu mjinga kuokolea maisha yako hata upuzi. Yes? Kuokolea maisha yangu. Kwani tangu nizaliwe ndio uwaga unaniokolea. Sasa una habari Anthony kanaongea baya. Kasibu na habari ni ukweli kakotabani. Warara. Ina nereitonu kaanu. Ipo tane. Enna maranati nirishikia ni arara. Enda peru matra nirikariyo. Iyanda ni kandala sadikyo unu. Kubadasi waliru ole. Tuwagito ile omenye ni radiga akue. Yes. Anthony Isaac Samuel. Alimpatia machine yake hote. Six. Venye alizaliwa. Jina la mamake. Ni mademu wa gapi na wenye jamaa amekuwa na hao hii wiki. Imagine ni mademu 12. Iyo niguwa watu makiria wale nana. Namba. Yes. Orange 11. Kamu wane kaili tu kaya mpesa. Uti. Warala. Uti. Ndere guwa karu gado kodi ya leje wogu. Wajoliane wago wago uye. Sir. Kumanisha na mnagani mtu wangu. Hakuna detail yako sijui. Ukisikia pale na kuambia ni kwamba naokolea maisha yako buda boss. Ni ukweli na niko serious mimi na stroke hapa hivi manze pale si upozi. Wacha. Kumbe sasa hili baki hakuna lingine. Manze pale kumbe sasa Anthony niweze kufanya pale basi kumbe kama benye namba kwa yuambiwa na chali yetu. Wana sivo. Maskini pale basi kumbe jamaa umesimama kwa daraja la kivo. Makosa. Wacha. Hata kama baba. Sasa. Sawa, nitakuwa mtu wangu. Ni wapi unataka pale basi kumbe tupatane? Sasa jamaa aliweza kumuonyesha pale basi kumbe ni aje. Hapa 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 hali inapenya na alimo. Niweza kishani kwamba kumbe already Anthony Manzi pale viko linasha dunda dunda Manzi. Iko nini wewe? Right. Mse naye pale jua ni kwamba already yua mgoa ya chali yetu. Ni kumaanisha ni kwamba kumbe hata benye namba kwa likoweza kudunda likuja tu pale viko ili akasimama ni kule kando yake, yani mbali naye. Mwana ume naye kabisa ni kwamba kubunda bali mambo namna gani? Ni hapo tulioge. Lakini kumbe iwadaisha yuko hapa. Asiwe na habari already pale basi kumbe ni aje. Oh Anthony, makosa pale wakiwa na chali yetu hawajui pale basi kumbe sasa ni aje. Wahuni nao walikuwa kwa wamepanga zao. Wacho wacha. Iko nini? Oi, kwenda kuvuka kwa road. Anthony ende. Jamali shuhudia live right mbele ya macho yake. Mchinga mtoto wenyewe maskini pale kumbe akichapishwa chini maskini. Na kuikata roho baba. Iko nini wewe? Antonio, nina kuna wako wadhino. Miyangu inaonekana pale kumbe. Risto somzuri ata kidogo. Kakua maneno. Eki ayo! Ani anakiyari amara akoba. Mami ya nimeko tahuma kiyuraga.
Wacha. Maskini kubuna bari mambo namna gani? Manze manze pale basi kweli hapa kuna ngoli. Kalis manze pale wacha niweze kufahamishwa ni kwa bahati Anthony amekufa mbele ya macho yangu. Make sure ni kwa bakubwa umemwangalia kama nzi kasije kakauma namba ya mtu wangu. Ororo kubuna bari manze pale Kalis dia huyu. Nyuma amefuatwa pale kube ni aje. Wa na mabounce wengine hapa. Kalis yes tu nyore. Ninanoga tagora kuona komwa na wewe. Check mbele yake. Tena uparandi huyu. Alafu dinga manze pale bikumbe size hawa wase. Kaso. Oi Kalis. Mnati na kwambia uko na shida eh. Manze manze pale mie kumechalia tundogeza yu wafika kule mahospitali ni pahali nepenyali kukua Andrea. Maskini pale kumbe inasemeka na amehamishwa. Ati. Hey, enda ulize daktari pahali nepenya kapelekwa. We. Nani daktari mkubwa hapa? Manze manze pale basi kumbe huyo ndiye ananiambia pale na penye mpenzi wangu na alimo. Daktari apotia na muruwaru ya kwa Adrian. Akopi Andrea? Wadari ngiko. Ameta oka akakone. Wa. Sorry sorry. Lakini manze yako wako wapi? Wewe brother yake alikuja maskini akasema ati amuhamishe hosi amempeleka St. Mary. Kike ni yatima wa senzi. Mwanene? Amechukuliwa na wapi ulanze sai sai tu. Hai. Abiurans, jamaa najua vizuri exactly. Asi manze pale bikumbu anafanya yenyewe ni wajanja. Cheki manze pale bikumbu na habari mambo ni aje. Kama manze hapo una habari amestuka. Ndiye. Dalami yote vitale dero niko kwa dela akiwa. Alafu una cheki yule daktari kwa hapa manze pale bima choine. Alafu pale jamaa na chat WhatsApp. Eh? Yaman. Serasia. Eh. Oi Kalis, na yari leto inadi dakura tere guru eno. Gioko, gioko. Nani magaidi wanaka aje matirali kamodo. Kalis ya wetari ya oro wa heigere. Wa, maskini. Kiche na mana pare basi kumbu na habari bipi. Warana, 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 warana. Chiku fungua. Wata vau. Yet, kagua. Babana mnegani. Kanyaga bigi bigi kubua kubua. Ya. Yuri mosi yang mukra gua nagua di ko eda. Woi, kihara. Manze pale bi muogope tena zaidi ya sana. Kisha na mana. Amin mosi yang ni pale basi kumbeni aja kateru manze ali tokele zia apa. Woi Adrian maskini pale bindo na munye pale hapa na yuko na diapo. Iko nini wewe? Android phone ude. Adrian simu yangu iko wapi? Atiko pale basi kumbe ni pale kwa bagiko. Kusemekana na ile tatu hapa. Imezimwa. Tu switch on. Woi woi. Kumbe ni aje tu pale misimu kuwa kawaka jangili pale kumbe alikuwa gaiwa jua jamara zima atakuwa ama atapiga. Adrian uko wapi? We ni mimi. Nani? Jamaa anasema ni non. Aro ni. Aro oral. An non. Imagine. Wariet. Wataka nini mwanze pale basi kumbe nami? Jamaa kaweza kuonyesha pale kumbe sikiza. Adrian sikawa sasa pale kumbe yuko smarta. Hakuna lolote lenye nababu kumbe sasa pale bina sijalifanya ama pale ni nimemfanyia. Lakini pale ni kwa bosi poeza kufika hapa ibi kweli baada ya risali moja na nusu. Makosa itabaki ni kwa kumbe kamanzi ni dampigiria mishumari kwa kichwa. Makosa. Waralade, jiwetina marnatina nadekula aramunikoli. Adana ninda kairula samayu. Salalai. Mambo namna gani pale? Jamali patu wali sali moja na kambua dilo na renyali mesimama between yeye na maisha ya binti yake. Yani pale kubia mpenzi wake. Makosa. Pepe mambo. Kawaida ni kwamba kumbia redundaga pale vika mabinyo namba kwa kaweza kuambililiwa. Ruka bubonde. Kagua kagua. Yota kijua poa manze pale vika kumbia pa wasiwa na mchezi ya ngori ngori. Rondindo na nataka kujua pale ni akina nani yawe nye namba wako na ujinga hivi. Warara. Iko nini? Wah,
Jengari. Ya pale una teki benye iwa kanyanga kubwa kubwa. La teru manzali kwa kame mungo jaga tsali yetu ni yuri ya zenye. Orero. Cheki. Mabawa pa ibindo na zenye pale za dunda dunda. Kaju wa mizuri huu tamani mseo kwa haribu maji. Yani pale bimari ya enye. Kaji ya mono. Haribu tu yule sana. Yeah. Na utajua manze pale basi kumbe ni aje mwenye endo nani. Iko nini wewe? Namniki yani kidogo jamaa kududa ni yeli ya pale basi kubeni aje dia ugihara kagoma te ni hidi be gisa ngojele tai upara nuku siri ha wewe kiara kigana ya potwe tiana mwana yeye acha na mtoto yenyewe haya sasa juko na bude wale nao go habate go huta hutie ngocha eh kwenda kufyetua maskini alistukia pale gegera makara ukihayo kasi dua manzi pale kwa ni kwa edaji wewe jamaa unachapa ofisa kumbe aminusi amini pale basi kumbe ni aje jamaa ni inspector wa makarao na ukuli na kwamba pale basi kweli kaweza kuwa ni ni ule appointed area zenyewe hizi make sure ni kwamba kumbe sasa amepeleleza vifo zenye ambazo zimepatikana pale basi kumbe nne za wasi manzi kisemekana ni accident kitu kama ile mwenzetu kumbe akaweza kuhakikisha ni kwamba kweli manzi ndiye first suspect sababu ni kwamba kumbe pale kwa kadha katini ya zile vipo yani pale vivifo chama alikuwa gainadi wacha wacha kamgi Andrea right na kumbe nini already tu pale vi miongoni mwa wote wale kwa pale kumbe ama walio target ya kuweza kudedi ni huyu kamanzi atablikana na jina Andrea makosa Come on, spit out. What's your motive? What's kya nini? Sir, we jari kena pola. Yano re kolya lela. Yano re photo shidu shiriyana. But that's just part of my job. Job? Yundu juli. Wala la. Kumbe nini jamale za kudaini kwamba already alikuwa gami ajiri wa kazi na kampuni itablika na yona jina Hawks Eye. Na ukweli ni kwamba kumbe tata pale una habari mambo namna gani? What? Hawks Eye pale ama pale Hawkeyes ama pale Hawks Eyes ni kampuni lililokuwa pale basi kumbe sasa ni la private investigators. Check. Na ukweli ni kwamba kumbe pale miongoni mwa wale wasayo ama pale biwa wasayo wote. Jamani yana mwenye aliweza kusika ni kwamba alikuwa gaiwa wafanya investigation. Aminusi amini. Kumbe tata. Aminusi amini pale basi kweli si nyasa sasa hawezi kubaliana na chali yetu. Eti ni kwamba kumbe kuweza kusika pale basi kweli na mauaji ni ya wale wase. Wacha. City la jenengi സ്വത്തിനും ജീവനും കാവൽ നിൽക്കാൻ ഞങ്ങൾ ഇങ്ങനെ കുറച്ചു പേരുള്ളപ്പോ ഒരു പ്രൈവറ്റ് ഡിക്ക് ഏജൻസിയുടെ മാത്രം ബലത്തിൽ നീ സിറ്റിയിലെ ലോ ആൻഡ് ഓർഡറിനെ കൈകാര്യം ചെയ്യോ കൊള്ളാമല്ലോ ഓയ് സർ Tanam tan kubeza una habari mambo namna gani jamaa kubeza pale vima swali ndo na zenye ziwe kuzikuwa am pale viziwe kubwa kok ilisemekana pale ni aje utupeleke moja kwa moja ni mpaka kule kwa ile kampuni wacha wafike ni area zenyewe ati hapa ndio yani pale bidi kwa pale penye ile kampuni ya Hawks Eye iliko kwa makosa kumbe sasa pale jamaa sivina habari yorede lo kama kuna mtu amecheza wangware makosa ni yeye bona kumefungwa jamaa kamuonyesha pale si nyama nzisa hakuna holiday na wase walikuwa kapare basi kumbe tu wanafunga time na gedhaa yenye namba kuna holiday brave yoto pita na burako makosa kufika hapa inaona kile vito ya wajeri ya kuiga ya kulia tatiga matunda matunda makosa uka uka kuzina sema shida manze manze pale kumbe una habari nini mwanake wale ketu tuwe ditoyene kidu hatari eh ni stoyo wenyewe pale kumbe tukavunza kitenya iko mnene manze pale bi kumbe ni serious ika go ilikuwa ga pale basi kumbe ni aje ilikuwa ga pale ndo ofisi pale na penye tuliko go tunafanyia kazi alafu kidogo mwenye studio hiyo ajeri neke mwanyuna Mwatua murago mogeshiria tia. Kumbe kidogo. We, iko wapi ofisi? Wapi? Ofisi yereko. Ofisi yenye ilikuwa hapa. Ah, te wapi? Wacha ujinga. Anasema hapa biko liko kana ofisi. Je, hili new board lipata likiwa vacant ama ulikuja pale ukapatua na wazee waliokuwa wameka ofisi hapa? Kasema hapana. Mwenyewe ni baramu. Na ni wandi ni renovate ile nyumba eno. Yende alifanya renovation ya hili nyumba. Na nikikuja hapa kitu ilikuwa kapale basi kweli ni vacant. Imagine. Mana katika tulidi ya ira komiri ya maimango. Eni maramango ku. Ha? Lekin sa.
kuosha. Jamaa unatufanyisha kazi mbaya. Ba. Manzi ya kuosha pale kube sasa matumbo ya kuku. Mas. Ngoja. Yenge ile pani rakende. Baba askari. Ayo sana. Ba ba. Ba. Chelle bas. Enna ndira kondu bona. Legio legio ajeli. Pora sana ndoko kwa kuburi. Mwanake. Mwanake. We. Nini? Chemana tayi pana sa. Manzi hapa hivi kumbe manzi kulikuwa gana ofisi. Eh. Ila kujura ikio muhu kwa raiga nila. Ngoza. Mchiri kesi. Waria sa. Kumbe si upuzi kwa mba nakuwa eti kulikuwa kapanda basi kwa lina kampuni. Liliwa kwa limemusumia. Yani limemuajiri jama kazi litabulika na runa jina Hoax. Mna. Lakini kwa lina watikane kwa mba kumbe pale vii. Hoax. Kampuni yenyewe ikuwa kapanda basi kumbe sasa. Iko kwa huu mta. Kuna kampuni ya Hoax. Lakini hawana pale basi kumbe nini. Hawana pale kumbe. Branch kwa kumta sasa. Ilana. Jamaa maskini pale kube, kwenda kuangalia data za wana Hoax, areas zenyewe hizi zote zote wamefuta. Pettanu padanu bandilichu panam vaari kooti, otta divasam kondu apratheekshikavunna chila saambathika sthaapanangal. Pashe ithoru private detective agency. Oru thelivum illathe otta raathri kondu vanish aavunnu. Athum naalu kolapaathakangalkku shesham. Don't you find it strange? Sir, ini Iron Ding Global Ding mobile fake ID anak. Very good. Kuri office itu orang keener. Mana pula keener sih? Hello, hello. Analyst. First time holder. Oh, hello. Sasa imagine pale basi kumbe jamaa wenye namba kwa takapoweza jito kwa hingori. Ni kwamba ati pale vi kumbe sona mwenye iwangamiza pale wase ama kawani wane wane. Brava namna gani? Reputation cha kombo. Lakini kidogo kubuna barrio rede pale vi jamani aje. Ana jambo moja tu la kuweza pale kujitetea. Alidai ni kwamba kumbe sasa pale waliokuwa amenipatia kazi. Lile kampuni nataka nilipeleleze lenyewe. Kumbe sasa anadai ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa lile kampuni hapa hivi ni demo atambulikana na jina Aileen. Na kulini kwamba kweli msewa stage aliweza kuitwa. Kabisa ni kwamba kumbe pale jamani aweza yani kudai yule pale demo binya alikokuwa pale yofanana. Cheki. Ka sketch ni kaweza pale bii kumbe kuchorwa chorwa haraka haraka. Wazi. Sura sio nyingine baba rai. Sura ndio hiyo yake pale wa jina atambulikana na jina Aileen. Angalia. Aileen. Huyu ndiye Aileen. Ni Hawk. Safi safi. Ile retired SP Alexander Sara. Rieta. Kidogo kidogo kumbe watena manzi pale bii kumbe alidunda ni sinya mwingine hapa. Na huko lina watika ni kwamba kumbe already pale bii kaja na habari moto moto. Mwenzetu tuna mwenye yuko tabani. Kila habari na yenye pale iwaipata. Kila ripoti inayokuja maskini namtia tabani. Yes. Adam my face here. Ini Sara udah nanesho. Anesho. Norway lah, Magalodo. Catch him on a Skype call, listen. Sir. Okay. Just doesn't connect. He's an honest police officer. Kidogo, maskini chamari ya mwa ni kwenda kumsaji ni ule pare karau. Kihara manze pare vini jama mzuri. He's an honest police officer. Lakini kidogo chamari dai hapana. Sasa manze pale vita bidia kuna mtu mwingine ndakaweza muamini. Na ukweli ni kwamba kumbe wote waliweza kuhusika na kifo cha wale watatu. Ukweli ni watika ni kwa barati maniazi ya kikisha ni kwamba kweli pale bii. Yani pale bii kifo cha wale wanne lazima ni hakisha ni kwamba kumbe wale wamekipata cha mtemakuni. Wala la kumbe ikasemekana hapana. Kama unafanya investigation tunaifanya mimi na wewe. Yes. I still have my doubt. Kwamba na kwa eti already pale jamaa mwenye kuhusika na kila kifo. Ama pale na zile vifo makosa sabe kumbuna bali manze pale jamari dai andi aliuliza pale na penye Adria kama nzi na alimo na ikabaki namna gani pale basi kumbe chichi pale kama nzi penye Adria to huko niko wake goso nuti kama ke kore na mwehoko na ni mama nzi tupu ana densi kidogo kidogo manze pale Adria na kuamini kwamba na kweti manze ama pale Adria hakuamini kwamba urende pale chali yake manze medunda dunda makosa Nede dete kieno ne dirikari. Sandi oni miamini. Kwamba na kwa eti manze pale vi kumbia kwani masinya. Manzi, nendo da mwenye pale kumbia kapenda. Manzo ni kwamba likuwa gayona ni kana kwamba yuko kwa ngori lakini pale inaone kana walala. Yes, mampu ni kana kwamba ori de pale ne ako soali. Dagiri atu miali. Uliya gai kia ya mweo di. Niwe gai kia. Nana jako ni adara. Badu. Yes. What's up? Alright, alright. Ruga namna gani? Kihara bado pale bini aweze kuleta ripoti.
Alex kidogo. Yuko. Kumbe kuna musenzi atabulika naye na jina pale basi kumbe sasa. Yet. Alex aliyekuwa pale basi kumbe inasemekana ni kwamba yeye ndiye na mwenye aliyekuwa pale ni mwenye ile kampuni litabulika na rona jina. The Hawkeyes. Kamse yuko pale wa Dubai. Lakini kumbe na yani akadai ni kwamba yeye mwenyewe si eti pale basi kumbe ndiye mwenye ile pale kampuni. Kampuni lenyewe liliweza kuuzwa. Aliweza kuliuza 6 years ago. Mwadhani. Kwa hivyo kampuni ni la nani tata hivi? Ile ndo nenye pale kumbe ajui na kamza yake dai ni kwamba kumbe ataweza kutuma details zote. Ni mpaka pale basi kumbe sasa ni aje agreement signature file iliweza pale kumbe kusainiwa. Wafanya nini tata? That's what baffles me. One Mr. Rajaratnam from Thoothukudi. Ayalana Tripo. Hawkside owner. Ororo. Kumbe na bali mambo namna gani? Kabisa ni kwamba kumbe mwanzi pale hapa kuna shida dei. Yua ni kwamba maskini wa Mungu ni kumaanisha ni kwamba pale mwanzi jamaa kila pahali penye namba kwa yuenda ati ni usaidizi utaka haupati. Wazi. Huyu sinyali kwa ganda genge lake pale kumbe sasa ni na investigators, yani pale kumbe ni wana undercover. Na lenye namba kumbe sasa pale bi wase walikuwa gona kaa kiraia. Na kumbe mwenye nasemekana aliliba ile kampuni ile tabulika nalo na jina the yani pale bi the Hawkeyes. Manze pale basi kumbe tata. Mzenzi mwenyewe pale kweli kwa sasa hivi. Nikaidi mwingine hatari sana hapa mtaani. Kwake uaga wewe divi hivi. Manze lazima uende pale kumbe kwenda kwa mpango. Na sinya kwanza kinge huko na uni. Yuni inakuaga pale ni ngori. Safi safi. Kumbona pale wenze tu diwalia mwa diwa taenda. Ile ni ndoto kwi. Haya. Omodo na muhe ofu ya adhikuwe muhe. Mwondo wakali ya yaga. Limbro bro buine. Haisiru. Please. Alright. Kuna place manze pale vii makarau waga waendi. Kwanza waki wana uniform. Yoro. Yoina kwa gapale basi kumbe ningoli. Jamana yeo yeda katako. He. Namuli ni nere. Thoothukudi. Ya, tumuende sasa yuo jamaa tabulika na jina Thoothukudi. Ndilo jina lake. Wazi. Nikule mtaa wake Thoothukudi. Kukuna kwa gana ngori, mzaendi ya huyu. Jangiri ya tali sana mtaani. Hey, iringa. Rajaratna ayya ba. Pakla. Modalla vella nilla sir. Pakla modalla vella nilunga. Ni kekkuradhu. Ninga enga irundhukinga? Naanga Kerala la irundhu vandirukka. Ire ire inge wait panna. Dei thambi Suresh, anna va paaka yaro Kerala la irundhu vandirukka. Yaar? Yaarun theriyadhu, konja sollu. Ha, mudichu. Ayya. Ha? Ira Kerala la yaro vandirukanga. Ayya va paakkuradhukku. Kerala va? Aamana, Kerala. Vasu vasu vasu. Iringa. Yaar thambi, ivlo thoru vandirukkiye? Njan ivda portless sthalamaattam kitti vannada. Oh, officer aa. Welcome bola vandirukkilo. Awulande, safi kabisa pale basi kumbe ni aje wazai. Cheki cheki kumbe na habari une brothagu. Na mimi ni ofisa wa polisi, mimi ndio nimekuja hapa mgeni. Sasa nimemleta brothagu at least umtafutie kazi. A criminology. Jamaa kaulizo uko na nini? EMB ni criminology. Kai. Kirimino. Sasa walicheka. Criminology tu ndio padipo ka. Hata criminology itakusaidia na nini hapa? Sisi wenyewe ni makrimino. Unafikiria pale basi kube. Kama wewe umezobea criminology unafikiria tutasaidiana kweli? Jamaa kadai ni kwamba kubi orele manze pale bi uko na kampuni litabulika na na jina Hawkeye. Hawkeye mimi sina kampuni huko pale na jina kama hilo. Kumbuka bidi. Wani. Lakini kubeza za story ikigeuka ikawa sasa pale mabest ni maswali wanauliza. Ndio kuna hilo kampuni litabulika na jina na jina Hawkeye. Bona pale basi kumbe sasa tujue vile tuko nayo pale basi kube file. Yenye namba iko na signature yako hapa. Tutu kude. Kajua vizuri orele pale manze hawa wase manze wamekuja kumuuliza maswali. Na hiyo ilikuwa kanoma re. Mwanzo ukasikia pale kuna sinyo yote na mwenye pale basi kumbe huwaga ameruhusiwa hapa kuja kuuliza maswali. Yes. Kagua. Signature cha sini yako hii. Eh? Wewe ndo na mwenye pale ulikokuwa manze pale vi kweli umeliba hili kampuni. Makosa. Kama zaanza na habari alicheki akaona ni ngoi pale. Ni ngoli takirera.
Tulikuwa tumekuja tukuulize pale basi kumbe maswali hapa. Ilikuwa ba maskini pale bi. Uweze make sure ni kwa kumbe maskini pale bi umetujibu. Okay, wako mbodo ragi ya siulia. Hakuna mwenye wagana kuja kuuliza maswali hapa wagana baki. Gavra! Kangele! Wa! Kaka! Yonengele. Ngoja. Na hapu jama pale kumbe ni ade. Haka kuja kujaga pale kumbe ni ile nini. Doti. Safi. Ni ade uya. Kari. Mwenene nato dunia eno didi lagi yale Reke kunjitila toto tika hafujo Wali kia ujite Kidongo ofisa akwada kuchomoka Akabu sikawie sana Ukuche uokote muhiri wa uyu Nabina nginai As you wish Savi Ahuga ahuga wasi wali chukua pale kube machuma Woi woi wasijue kwaba Kuyu ni chizi mtani Oka angele Kiroli yoli yogi Kiroli yoli Kiroli yoli yogi Wa Karudo Watika padu Wewe Kama ni mimi Aki ya mugu ni tumu pahala kama hapa nione mmoja vini ya megogo wa suwezi rudi Kura ukuta Siri ya siri Nandana pibi pale Kuna kusa Kameheana Kaivava Walala Woi woi Ai ai Kenoria Kaugeta guoka elbo Badu Temeno ye Etu ikite kamu kondro kegai Akani kasi perform kazuri Woi woi Nani amebaki Ye teru Ikate Kai gige soka Wa Nani akani goga Bogua Kipegu Goja mai Kipegu dori Yoke Wa Iko nini? Oka Windi ya tutu kunde Mudu wa nyitaka Mwiki du tagiki Koma Pokea Ha? Macha bagi kuja hapa Kura ukuta Pokea Uoi kai Marine kufushusha Kecho kesu marigua Nachukua kibuyu ya kupereka wapi Zeka kibuyu kado Okaribire he Walalala Takwira Nini kuhutagio Niguzo deko Tulekejuke tudhie Tunatembea, tunatembea Salala Iko nini? Makosa, makosa Koko nini? Pararako Meake mehango Bio zaishi ya wapi Kagua Haru Haa moko iku Kona euma Kubi hata ulikuwa kapa We tutu kunde Tutile na olimu Tuna ujinga Numechoni kwamba kumbe tata pale umetuambia manze story na lile kampuni lako litabulika nalo na jina Hoxai Warasivo kubiruwa itakuwa ni ngolide Wacho kwacha Basi Ipa yare pang tabari itupona Ithi natutile na uru nawe Atuna uba Serasi ya Inaitagwa pale ni aje Strength ya bradhagu Ibonda na kuka Natutile na uru Budu chikado kubuna pali pali na kamchinga liweza kuiweka Ishano ni kumanisha namna gani pale basi kube hapa Tuboge QPST Wacha Yes Kube Ikasemekana pale basi kumbe kulikuwa kana agreement yenye na babu ili kukua pale basi kumbe iko Ni kwamba Maskini pale bi Tutu kude ameuzia pale yule Yani pale bi ni wasee wanne Ni ile pale basi kumbe kampuni yake itabulika na wana jina The Hoxai Aminusi amene Hawako inunua pale basi kumbe kwa shilingi mbili Ili haliwa inunua pale basi kumbe kwa mabilioni ya pesa wasi wangu Olelo Nilikuwa gani medinda kuwauzia Lakini huko nawatika ni kwamba kweli wasenzi waliweza kuinsisti lazima pale bina niweze kuwauzia Huyo ndi alikuwa gapo wa pale basi kumbe kulibai Exactly Mwenye kampuni sasa Hoxai sio mwingine Ni huyu sasa Mwado tiyo genio shio Awolan shata Ude manze pale yuonekana kweli Makmende chizu wa mtu Walala walala Kaila kauni gathia Sasa wakajua vizuri Apa panabidi pale plani Imagine Aru washatini deilu Riyeti duta alimeza kuwabiwa pale basi kumbe hapa Niyeweze kutengeneza video
yeye mwenyewe alikuwa kapale kuli ametoka kwa tribes frani. Ehe, cheki mambo kubu na bali mambo na mrangani. Hawa nao pale wanafanya pale ukarabati wao. Yes. Kabisa ni kwamba pale ya kuweza kuangalia wote wenye wanaweza kuwa yani pale kweli wameangamizwa pale basi kumbe sasa kifo cha yani pale kisizo chaacha. Cheki deceased wote. Haro, taboti gani ni mwenye? Rudisha pale basi kumbe hizo mapicha nyuma nyuma. Ngome. Ngoja kidogo. Shokia lugha. Cheki. ADB Manduvai. Kubu na pale mambo nini hii sura pale kuna pale naona ni kama ama pale arudhani pale pia aduradhi. Kumbe kike alikuwa pale basi kumbe sasa hivi ni wakili yani lawyer. Na mama mwenyewe pale aliweza kuangamiziwa pale basi kumbe ni kule sasa chakani kocha. Kike manze nilimuona pale basi kumbe wapi ni kwenye pale dokumenti zake huyu kike atambulikana ina jina Eileen. Imagina enyewe hiyo foto manze pale kumbe ndiko pale na penye nikaweza kumuona kike na ilikuwa exactly pale basi kumbe kama kama hii. Asante sana Bashum wala na adini kwamba inasemekana ni aje kike aleza pale basi kumbe kuangamiziwa pale yani pale viku kuangamia kule kwa rodi makosa ni kwamba lakini kulingana na venye namba kwa fununu huaga yasema ni kwamba kumbe pale mkoro mwenyewe ni kuangamizwa kaangamizwa right. Kumbe sasa ikasemekana ni aje ukitaka kumpata Eileen tujue mengi kumuhusu pale basi kumbe ni huyu mami na jina Andiladi kagio maneno walifika pale kwa ile place pahali na penye ikasemekana ni kwamba kumbe yule kike alikuweza pale basi kumbe ni kuangamiziwa washala alai tunaendelea hivi wale wote leo ngitetela kulingana na kujukarao ni kwamba kumbe na habari mambo namna gani mami mwenyewe pale kule alikuwa ametoka pale side of Shago kuweza kupeleka mama fulani aliyekuwa pale basi kumbe amepotea makwake ikabidi alikuwa gapali wa msaidia kama msamaria mwema na kirudi diko pale na penye alikuweza kuangamiziwa na ndio maana wase walikuwa gapale wanajua vizuri ni yule mami atabdikana na jina Dr. Anduladi. Ama pale basi kumbe sasa. The body ഒരു മരക്കൊമ്പിൽ തൂങ്ങി കിടക്കുകയായിരുന്നു. Wakili Anduladi. രണ്ട് ആക്സിഡന്റുകളിൽ നിന്ന് സാക്ഷിയായാള. പുരികേശൻ. Reiter. Sasa ndo mareni kwamba pahali na penye pale basi kumbe kiki alikuweza kutelemka. Imagine ni hadimu wake ugeza pale basi kumbe kuendewa sababu ni kwamba pale maskini ni kwa cliff. Ni chini pale bi kwa mwanya. Ni mbali tena anza kibia sana. Ipaone. Yeye ni kumaanisha ni kwamba kumbe wa sasa hivi ni kunoma. Kumbe kuna huyu mzai. Mwenye na babu eti ni kwapa. Yes, ilisemekana pale basi kumbe ile siku aduradhi alikuweza pale basi kumbe kuangamizwa ama kudedi. Mwanawe pale ati alikuwa kuna dikarake aduradhi. Papo hapo kamzee akawa chizi. Warara. Kumaanisha ni kwamba kumbe pale wenzetu waliamua ni kuweza kumkujia yule chizi kamodoka unao koroni hali uli yakoe. Kagasoka kageti waringi. Nikaza katuhigishe. Unaona? Lazima tandaza mdoanga. Siringa. Nalo siringa. Right. Cheki jamaa maskini mpaka wa leo waga yua bebeleza mtoto na anamwambia achake ati mamake afu pale akiwa kule juu juu. Makosa ni kwamba kumbe pale bia tafurahia. Makosa kumbe Dr. Manze pale bia leza kuonyesha ni aje. Mzee pale kumbe aliokota gwani kule mtaani manze akiwa pale kumbe wa sasa hivi amekuwa ni chizi. Na kweli ni wasikini kwamba pale kumbe akaletwa hapa. Jua ni kwamba already alikuwa gani bega kwa muda hii ni kumaanisha ni kwamba kweli kuna burungo za ajali zoweza kuja nazo. Ikawa ni kuapa kila chizi manze akiletwa hapa Kenya namba tano amekuja nacho uaga pale kumbe wanakipata pata ama pale wanakichukua na wanakiweka inadi. Sasa zile burungo mzaya alikokuwa nazo sana sana zilizokuwa pale zaonekana naweza ziuliza ziko hapa. Yes, cheki na kuna sinisi ya mote ginyagatari ino no yake kidogo hapa kuna handbag nyingine kumbe pale kwa ile handbag cheki ile simu pale Dr. Duradhi alikuweza kumtupia ni ule kamzae na dio hii kitu na kubia pole ni iPhone. Asanti sana maguro kiwe na iPhone yani lingia mdheboliko goja. Na simu yenyewe inaonekana pale yule chizi amekaa nayo kwa muda manzi. Kidogo. Ñangalude Tanjavuri Arindhathiyude veetilethi. Rieta. Kule pale basi kumbe sasa hivi ni kwenye building ni lake Aduradhi. Kumbe walitengeneza pale basi kumbe sasa video. Iliyokuwa pale inaashiria pale lugha na ile tribe. Yamba ni ile kabura. Yaani pale kabila. Eti ni kwamba pale chini ya mlima, pahali na penye pale kumbe Aduradhi alikuweza kudedi, kuna kuaga na tribesmen wenye uanga wanaishi ni area zenyewe. Na kweli ni kwa pale kibahati baada ya Duradhi kuweza pale basi kumbe kuteremshwa etini kwamba pale aliweza kuhang juu ya miti dinga lake likahang kule kibahati kumbe tini kwamba kumbe pale bi wale ma tribesmen wakiwa katika hali ya ubidi yani pale ya uidaji waliweza kumpata pale basi kumbe ni yule mama atablikana na jina Dr. Aduradhi. Na kweli ni watakana kwamba kumbe pale Mokoro ye mwenyewe pale yuko kwa hosi kwa ngodhi kule kwa ICU. Nani waangalia ni ile story? Kumbe mimi nusiamini hapa hivi kumbe ni kwa yuka manzi atamblika na ina jina
Ailina, Aminusia Mini. Advocate Arunthudiyana, Iver Enna, Ipol Tirichariyattunde. Iver Ippol Kochiyile Positive Hospital. What's Ailin Manze Palle Kusikia Vile? Hey, bana. Alikuwa kaiwa fikiria ni kwamba kube mokoro mwenyewe mami na ni maiti kube aduradhi alikuwa kapale basi kumbe sasa ni mamake huyu mami atamlika nina jina Ailina. Imagine. Hapa kuna story mtiza maji. Ndiyo maana ningetaka pale sasa ukae chonzo uweze kuelewa pale basi kumbe bona mauaji na yanafanyika fanyika. Asante sana. Right. Kumbe kidogo mami aliweza kuvaa buibui. Akapiga simu ni kule kwa lile hospitali na akaweza kuuliza kama kuna mami pale atavulika nina jina Duradhi aliyenielea zenyewe. Kabla ndio yuko kwa ICU. Yes. Rigeta. Kabisa pale basi kumbe ni aje. Makosa pale basi kweli wa sasa hivi ni aje. Yes. Ilibaki ni kwamba kumbe pale wa sasa hivi mkoro ni eza kishani kwamba kumbe maskini pole na ameshaweza kududu ni elia zenyewe zile. Eti ni kwamba kumbe maskini wa Mungu pale bi amekuja pale kumwangalia Duradhi. Ati Duradhi manze pale bi kweli yako wapi? ICU. Saidia kwa ya left. Safi safi. Mkoro moja kwa moja basi kumbe ni second floor. Moja kwa moja pale panda ni mpaka pale bitu area zenyewe kule kwa ICU. Kucheki ni kweli hapa hivi kuna mkoro nde mwenye namba bomba pale kumbe ametuna ni area zenyewe uishe. Kama anzi asiwe na habari ile story yote wenzetu ndio alikuwa kwa mipaka ndio mami aweze kujitokeza. Mwanzo alijua pale Duradhi alikuwa pale ni mamake. Cheki. Haro. Wa kumuona chali yetu alistuka asiwe na habari nyuma kuna giteru. Hatari sana. Haro. Sasa. Eh? Na una kawalia, walia he. Alile ngo pum sekala pa. Eh? Kina wata mwenye aliko kwa merara hapa si wa Duradhi. Sema kuchezewa. Makosa. Ailin, Ailin. Namna gani wewe? Manze manze pale kumbe cheki mambo. Oh, lolo, lolo. Kamanzi na kwambia pale basi kumbe wa leo kutakuwa na normali. Leo ndio utajua pale basi kumbe ni kuna nzero. Wacha wacha. Swema protekshia wa nairin tirimanzi. Rieta. Kumbe sasa iwapewa story yake manze manze pale basi kumbe sasa tangu kiki akiwa pale Mdonyere. Na ukulina watika ni kwa bakubu na habari mambo vipi. Yes. Na aliko ni kwa ba yeye mwenyewe pale alianza kulelewa pale basi kumbe ni kwa orphanage. Ni baada ni abudake pale make sure ni kwa bakube maskini. Yes. Yes, ni nini ayirunnile Arjun. Ana ayirunnile. Ayirunnile lakshyam. 6 varsham. Ameza pale basi kumbe kumwangamiza pale ni mamake. Kamanzi akaweza kuchukuliwa ni hadi kwa orphanage. Orphanage pale na penye alikoweza kupelekwa. Ruga pale basi kumbe kaweza kuwa pale baada ya miaka 6. Kamanzi aliweza kumpata mavi. Kumbe tushajua vizuri. Unaweza kuwa pale wewe mwenyewe ndio na mwenye unaua wale wase. Sababu ni kwamba kumbe hii simu ni ya mamako. Na uribe pale basi kumbe mamako alitumia ni mpaka ile siku alikoweza kuwa pale yani na kangamizwa. Na kuna wasee wanne sana sana mostri waliokuwa pale wanampigia simu. Satiamote. Vidiat. Anthony. Na yule msenzi mwingine pale basi kumbe wale wote wenye na babu uribe sasa hivi ni maiti. Wacha. Rieta. Kumbe nini? Lazima pale basi kumbe sasa kuna jambo lenye namba moja likafanyika. Hawa jiga wakamwagamiza mamako. Na ndio maana unafanya revenge. Twaliema. Yes. Advocate Arunthudi. Tunataka kujua pale basi kumbe ni story yote. Neza pale kumbe ukabonga statement yako pale kumbe na iweze kukokolea. Kumbe mami bado na amenyamaza ndi hapa. Ngoja ngoja. Ailin, wacha za ovyo mtu wangu. Kabisa ni kwamba kumbe itabidi kuna lingine. Kama utabonga manzi manzi pale basi kumbe sasa hivi. Tabidi kama kuma ni mbaya cheki picha kaweza kuletwa yake pale basi kumbe mkuru de wakimwona kama anzi de kagua anja maisure iron kurana hale player iver nofu
പേരന്റെ അനാഥ ബാലത്തിന്റെ ഇരുട്ടിലേക്ക് ബൊക്കോറോന്റെ മോനെ സീസ് പാലേബിയെ കുമ്പേറ്റി നീ മമാക്കോ കുക്കുലയ വേ മോനെ നീ അൻ ഓഫൻ നബാദ പാലേബാസി കുമ്പേ മൊക്കോറോ മോനെ കേസ കൊസ മ്തോട്ടോ യാ നബോനാക്കെ വലേസ കുസ്കിസാനാ നീ കുമ്പ പാലേബേസ കു അഡാപ്റ്റ് മോജ നാ കബീസ നീ കുമ്പ ലികേസ ഫിക്ക കുലെ കോ യാനി കോ ഓഫൻ വെണ്ടോ ലികോ കോ ഫാവ മൻതെ പാലേബാസി കുമ്പേ സസീവി നീ വനേ വസാസി വബിലി കുക്കു വെണ്ടി പാലേ കുവനാ ഇനി കുമൻചാ നീ കോ ബാ മസ്കിനി പാലേബാസി കുമ്പേ നീ വസാഗേ Maku yani pale bi uwali kuchukua lakini kulikuwa kapare basi kube na shida sababu ni kuwa bakube maskini kulikuwa kana kamanzi na jina sai aliyekuwa pale kumbe sasa hivi ni best yako wale leo alijoni kwamba kumbe orede pale bi pata baba na mama na kabisa ni kwamba kumbe kakaanza kukeleleka utakuwa unapata mavazi mazuri chakula kizuri uko na baba na mama viatu utakuwa na ngara vizuri lakini mimi mwenyewe manze oje sasa kubo yani pale bi kalikuwa kana mtabrika na jina mia naona habari manze pale bi namna gani makoro pia pale bi alikamwa akaweza kumosha mia unajua nini manze najua wewe pale kubo sasa ni best ya kabinti wangu nitakuwa na kuangalia sawa tu na venye nitakapoweza kuwa na muangalia Eileen makosa Ukimiss Eileen hii ndio namba yake kabisa ni kwamba pale unaweza ukaitumia zaidi sana ni kuweza kuipiga piga so afi na ikabaki Eileen kabisa pale bi kumbe kamanzi amechomoka chomoka mia bana pale basi kumbe kuteki ruga na venye pale vile kwa ina umana hapa bana pale basi kumbe alikuja kuyudhika tu ile mambo mbaya walala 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 kokokolala yet ilibaki kakilia hapa lakini kubuna bari mambo namna gani pole baada ni Eileen kutoka hapa aliweza kusikia yani pale vikombe story kule kwa Runiga kwamba na kuwa eti maskini pale mia best yake amego missing yani ni kwa ba hapatikani missing kanana na nathi kutilka police kodukunu bashar missing enna vaakam adinte adil chuvanna oru vari Iyo ni kawaida kwamba na kuwa eti kule kwa ma orphanage watoto huaga pale basi kumbe wanago missing nyinyi kama masinya wenye mnataka kujua watu wanne walikufa na nini mamilioni ya watoto wenye namba mo pale kumbe huaga wanaenda roast huaga wanapotea bona huaga mwatetei makosa kumbe kwa sasa hivi mami kumbe una habari manzini aje niwe kawe na roga nororashika kumbe manzi kama manzi alienda pale bila kujulikana Baada ni ya miaka sita, tuliona ni kama pale miujiza. Mwanzo pale mia, aliweza kutokelezea ni mpaka pale basi kumbe kwetu manyumbani. Tazama mambo. Yes, nyati za usiku siku. Kumaanisha ni kwamba leo mwanzo pale vi kumbe kuna noma. Kamanzi walikuwa hapa na mali. Kabisa ni kwamba pale hata yeye mwenyewe hakuamini gazo. Mia? Mia? Ni wewe? Bana. Namna gani? Kumbe akaweza kuonyesha pale una habari mambo namna gani kilicheza kumfanyikia Mia. Chenyewe kilikuwa pale basi kumbe ndo nini? Positive hospital air. Sababu ni kwamba kumbe already amenusia mimi pale basi kumbe ni aje. Msi already amejua vizuri pale kumbe huyu Mia. Kwa sasa hivi kamanzi mwenyewe ndiye na mwenye yatambulikana na jina Andrea. Hii ni kumaanisha ni kwamba hata Andrea yani pale bi Andrea pamoja na Mia ama pale pamoja na Eileen wao wenyewe walikuwa wamehusika katika hii mpale mipago ikiwa ni yote kiujumla. Kuweza kufanya revenge lakini walikuwa kona revenge nini? Sababu ni kwamba kube mokoro baada ya kuweza kupata lile saga venye kakumana aliamua kuwastaki ni wale pale wasee. Je, story ya wale wasee wanne pamoja na Mia ilikuwa kapale ikatoka wapi? Cheki. Mia ni Andrea. Andrea mwenyewe pale kumbe wa sasa hivi manzi. Ndio upande wa manyumbani. Eh bana pale kumbe hili naweza kucheki na kaweza kuona wala la. Hapa manzi sema bahati wata lakini kamanzi wenye namba kwa medunda duna ni ile zenye hajafurahia hata kidogo wala ni nini kilichoweza sababisha kabisa pale basi kumbe uhusiano wa mamako pamoja pale basi kumbe ni wale magaidi sasa story lazima pale kumbe kike aweze kuipeana ala ni kwamba baada ya mia pale kuweza kuduna ni area zenyewe ama Andrian alikuwa kapale kumbe na hasira ile baya akaulizwa nini kikafanyika eti ni kwamba maskini wa Mungu manze pale vi kumbe kamanzi aliweza kumiss best yake baada ya siku tatu nikabaki niweze kuchomoka pale ki, yani kisiri Juni kwa pari kwa kamepatiwa nambari ya simu ya kuweza kuongea nayo na Eileen. Kumbe pari nepenyange pata simu pali kwa gani mbali kiasi na nile ofa ninjira kwao. Makosa alitebea birani ya kupata pare booth mahali. Kidogo pandiko na penya likuweza kupatika na pare basi kweli na kumjinga atabulika na ina jina Anthony. Aminusi amini.
Niaje Kamanzi. Unaenda api? Tinikuwa Bakumbe orede pale niaje. Uni mamako hapana, mimi ni yatima. Naenda kupiga simu sababu nikuwa Bakumbe wenyewe pale kuyumadhi. Ndiye na mwenye aliye na besti yangu. Chizi kucheki. Na si huku ni bali sana. Ndio. Ehe. Natoni harai hule. Siwache basi ni kupatia ride. Nikupeleke ni mpaka pale basi Kube ni aria zenye zile. Sawa basi anko. Kube, mujika tu Kamanzi kuigia pale kwa gari. Papo hapo, kalijitibia kaburi. Cheki mambo. Inyavede hile. Inyavede hile niye katinga. Safi. Imagine. Kujificha tu, alingia tu pahali na penye patikani. Cheki, niye dilo mga kaline. Kile mtu wakaigua vyoro na asiali. Ya. Kiai, gasua, gasua. Woi, mtoto wa wenyewe. Cheki. Makosa, makosa. Yangiri alimfanyia pale madhabi penye kuja waiona. Ororo, ororo. Kisha ni wewe, orera. Jangili akaweza kuja kumuuza. Alimuuza kwa nani? Yule mzee na jina sauti ya Moti. Wa. Nigasua. Nigasua. Imagine. Mami akatoka pesa. Kisha sauti ya Moti kumaliza na Kamanzi. Aliweza kumuleta pale kwake Aditya. Kagua. Yako kebuti. Warara. Tikoru, nita mishara. Makosa. Wakakauza niya kale Kamanzi. Maskini pale kwa mte moja moja wane. Wote wakikatumia venye waliko kuwa wanafanya. Ama wanataka. Wase wenye tabia mbaya. Hawachagua gini mtoto wa mamtu mzima. Bora tu pale basi kumbesa saivi. Watoshereze pale basi kweli tamaa ya mwili wao. Walara, walara. Ita. Weno waka gula goro. Weno ikale na kuhida ilaya. Safi. Ye kengolire. Kenge hiyo helie. Oh, lala. Imagine, kwa hiyo miaka yote sita. Hiyo ndio kazi lenye mami alikokuwa pale yuwafanyishwa. Olelo. Imagine. Nega kagera wogero rukiza kagishoka. Kana katumia. Oye oye. Mami aridesha pale kweli. Hatuta waspea. Lazima tuweze hakikisha ni kwamba uride pale maskini wa Mungu. Balisi vichi kashi yuki urite ni midan padilo. Riete tumeweza kuwafanya pale waweze kupatana na mkono wa sheria. Na manzie pale mami akadunda ni kule kijijini. Zaidi ya sana pale basi kubenye aliuawa. Akienda kuwapeleleza ni wale wasenzi. Imagine. Kilicho kuwa kimemfanya naeze kuenda pale kule ni kujaribu kuenquire kuhusu pale ni wale wasenzi. Kube watinga aliza kuwerwa penye namba konarimo. Cheki. Imagine pale vi. Wasenzi. Nwewezi action kubukuli wamemuangamiza kuyu wakili. Na sige pale kawafanya kuenda jera. Hey. Makosa. Oh. Mavi akadedi. Tukabaki mimi na yani pale na Andrea. Lakini kumbe pale bi kulikuwa ganao mabeste watatu. Tuliokuwa tuna yani pale bi kube tunasoma nao kule kwa college. Kuja kuwapatia story, manze pale waliona hapana. Hawa jiga tutaanza pale basi kumbe sasa kuwa mada moja baada ya mwingine. Hapa hakuna chao nini. Wondo walitoa idea one by one. Cheki. Wa kwanza die huyu Mokiri. Kwenda. Accident. Moja ya mwaka. Wapiri kitao die huyu. Hello. Te haro. Ne haro muno. Modu haro yuka gogu. Mtu waga pale basi kumbi ya natele muka gine balati. Waike gine. Mamina ya pale aliduda haka katremisha basi wa Mungu pale basi kumbi kule kwa rodi. Kisha na maano wa mwisho. Alipu waga pale kumbi ni mjika tabulikane na jina Anthony. Yes. Mwenye na mbomu. Une sema ni manzi yako. Kamanzi pale kumbi na jina Andrea. Mwenye dia lipita na ya design kama hiyo. Tumia mulega, imagine. Yes. Nekio, aretu wa nemoro waru. Kube siyo uojo ati hakuna ajari ya likokuwa mepatana na yo. Ni kujificha. Makosa, kwanza Kamanzi sasa ndiyo anapelekwa kwa, yani pale bikuwa sasa kwa mapolisi. Anakumbuka venye namba kwa kumbe sasa pale wale wajinga walikuwa kwa wana mbeba beba hima hima. Magini kwe hiyo helia. Wow. Wacha wacha. Imagine, kaho dhere tu ginyaka kamenyari uhatiri odoge. Kaba uwe tekira. Salala. Safi, safi. Kuna abari manze pare viku ubo wacha kiki aletu wa kwa chali yake. We, ati muedua. Muedua mora gani? Na unani ficha siri.
Vipi kama pale mtanitumia mimi mwenyewe pale kama yani pale bi investigator. Nikikwambia lakini nikashindwa utanibebaji. Mapenzi ni ya ukweli, kazi ndio ilikuwa ya jaro. Unaona? Kushika mfisto hita. Enda manisa. Salala. Manzi, manzi. Nesi yoda ameliriye. Naginyua na maenu dhugira zita kapsus. Na nikadai sitai kuambia, lakini jumejua iza sana. Warala. Kukamu wanake. Buku omu. Hapa inaonekana manzi pala. Kumbe kuna noma. Lakini kumbuna bari pale sinya. Ataye mwenyewe. Ai, alifanya mahesabu akaona ai. Ati lesira. Sali muulize pale jamaa. Na kulia. Juu sasa umejua kamanzi venye alikoweza kufanywa hiyo miaka yote. Na alafu sasa umejua yeye mwenyewe amekuwa ni muuaji na ni kukuficha. Bado unampenda. Jamaa kadai ni komba ni aje. Ni edi inaona ihitie ona limwekete. Na by the way hata kama ni mimi hawa watu manzi kuna munyage kufa akiwa na viungo zake za siri. Ningekata wote. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba kike sio yatima tena. Already nitasimama naye. Papa kwa hapa. Nitakuona yeye manzi pale vini mpaka siku ya kifo tangu ni ama chake. Ama kifo cha mmoja wetu. Walala. Nitakala tikalo. Niamatinana karao pia aliona ni aje. Ili iwe funzo kwa wote wenye naba mopare basi kumbe sasa uto tu miguto au tufupi hatunaga adabu. Waga wanashika mpaka pale basi kumbe watoto wadogo. Mimi pia wale watu watatu ama pale wanne walikufa na ajali kuanzia leo. Ni accident ilifanyika. Yes. Mimi nimepoteza muda kustafuta ushahidi lakini badala pale ushahidi ni ukweli nimejua na nimeudhika sana. Lazima tujifunze kutetea pale mabinti zetu. Watoto wa kike tujue pale na penye pale watakapoweza lelewa. Yoyote akipatikana na hatia ya kuweza kunajisi mtoto, adhabu ni hiyo hiyo. Asante sana. Na sinya, yeye mwenyewe manzi pale vile kombe amejiondoa kwa hiyo kesi. Ndio sio maana kuilone mutino. Kwa jamali yote hamwe. Hiyo ndio pale vile kesi ameenda kufile. Chalia tu naye. Kabisa ni kwamba kweli hapa hivi akaweza kutekia kuna lingine. Kabisa ni kweli amepata jiko wa sasa hivi. Onyo. Kwa wote wenye namba wao huagawana na jisi pale basi kumbe sasa watoto wadogo. Wachunge sana manzi. Meantime, Migo Trophy Entertainment. DJ Migo nyuma ya mic hapa hivi wapenzi watazamaji. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Daddy. It's about time you realize what a professional DJ sounds like. DJ Eustace. Control yourself. It's the DJ that gets you wet. Master in the mix. DJ Eustace. The trending DJ in Africa from Kenya. You better Google my name. DJ Eustace.